Yeah.
Ni ukweli watu wakikudharau wanao ni watu wanaopenda ulimwengu. Hawezi kupendwa na watu wa dunia hii, lazima utadharauliwa na watu wa ulimwengu huu. There's this song that says, by and by, as we go to pray, when that morning come, when all the saints are gathered home, we'll tell the story how we overcame. Nashukuru Mungu kuona dada yetu Nyawira. Tunajua ni mambo mangapi amepitia. So wimbo kama huu pia ni wako. We'll tell the story by and by. We'll come to understand why we go through, mbona tunaendelea, tunapitia mambo ambayo tunapitia. Song number 32. We are often tossed and driven on the restless sea. Oh, some bad clouds and and when all the saints
Let us pray. Dear Lord Jesus, yes, we thank you because of the story that we are going through, dear Lord. That everything that the devil passes us through, it is a story that we will tell. We will tell how we overcame, dear Lord. Not just how we overcame sickness, but how we overcame deceit, how we overcame the lies of the devil in this age. Because, Lord, you have helped us to see the light. You have helped us to see and to know the truth. And we have escaped, Lord, from this evil age of Laodicea. We will tell the story one day. And we are waiting for that day, dear Lord, when we shall tell the story how we overcame, dear God. Because it's an age of overcomers. Every age, dear Lord, you said he who overcomes. Then, Lord, even as we are overcomers in this age, who will tell the story how we overcame? Here we are before you, dear Lord, waiting for that day, dear Lord, accepting everything that comes our way. Lord, knowing that, Lord, everything is for good to them that love you, dear Lord. We commit ourselves to you, dear Lord. Continue ministering to our hearts, dear Lord. Continue increasing our strength, dear Lord. Continue increasing our faith in you, dear Lord, to receive everything from you, dear Lord. Continue giving us this key, dear Lord, that we may open every promises, dear God, because every promises are ours, dear Lord. They are never yours. They are ours, dear Lord. And your promises are true, and you can never lie. Because if it were not so, you would have told us, dear Lord. But because it is so, you have told us to use the key. This afternoon, dear Lord, we stand with that key in our hands, dear Lord. Any heart here that doesn't have that key, may you put it in that heart, dear Lord. Put in that heart, Lord, a key to receive from you, dear God, every promises that you have made for us. We are grateful, dear Lord, even to be living in this evil age. We are so grateful because in this evil age, dear Lord, your hand will be seen. Overcomers will come out of here, dear Lord, and will tell the story how we overcame. We are grateful, dear Lord. Continue leading us, dear Lord. Continue ministering to us. Continue sending us the pastor, dear Lord. You are the pastor, dear Lord. You are the teacher, dear Lord. Continue teaching us, Lord. Continue pastoring to our hearts, dear God, that we may grow in knowledge, that we may be able to understand you, and that we may be able to discover the wicked one whenever he comes near us, dear Lord. We commit ourselves to thee, dear Lord. Even in this afternoon, dear Lord, may you have your own way with us, and may you speak to our hearts, dear Lord. Continue increasing us, Lord, unto thy perfect state, dear Lord, because you're coming for nothing less than yourself. You're coming for a perfect church, dear God, and this is where you're preparing that church, oh, by your word, oh God, until we become that word, dear God. May we become that word completely, that word bride, dear God, that you are coming for, dear God. We commit everything to you in thy name, Jesus Christ. Amen. We can sit down for this announcement. We have a few announcements here. This one, God bless you, church. I'm requesting for prayers for I'm not feeling well, Sister Salome. God bless you, church. I'm requesting my sister Devine Wanjiru and her husband to be prayed for their life. I also came with my child and to be prayed for and be dedicated, Sister Tabitha. God bless you, brethren. Kindly remember my neighbor in prayer to be delivered. He is irresponsible and doesn't take care of his family. I believe God is able, Sister Wambui. Haya mambo hata ni kwa majirani wetu. Pengine hata hawajui tukiwaombea, lakini sisi waombea. It reminds me one day I was sick at home. That's somewhere 2 years ago. I was at home recuperating. Siku moja usiku nikasikia
jirani wangu mtoto wake alikuwa amepagawa na mapepo na alikuwa analia sana. Ni mtoto angeanza kulia na lia usiku mzima. So mimi sikuwa najua shida yake. So nikauliza my wife, hey, what's happening? I can hear somebody crying and I was also sick at the time. So but I couldn't sleep. I said what I did, I called the whole family and we prayed for that child. Just a few minutes, the child kept quiet. Mtoto akanyamaza. So, asubuhi tukienda kwa duka, kwa maana jirani yuko na duka, tukamuuliza, mama, so and so, nini ilifanyika na mtoto? Alikuwa akilia. Hey, alikuwa analia, lakini akanyamaza tu. Amen. So, huyo ndio Mungu wetu. Hii, tunaweza hata kusaidia, aliye karibu na sisi. Amen. Yeah. God bless you. Pray for me. I have three needs. I would like to praise the Lord with a song, Brother Nash and Brother Nashon. Hizi nyaraka tutamkabidhi ndugu yetu. Kuna one song request, but I'd also made one song request. Get me the guitar, please. You can sing with me this song that says, "Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord." Come on, Ejua, you can follow it with me. It's song number... I had it marked here. Let's see. 283, yes, 283. I had it marked. Good. Tumeambiwa juu ya huyu mwanamke Msamaria. Like the woman at the well, I was seeking. Amen. Like the woman at the well, I was seeking for things that could not satisfy. But then I had my Savior seeking, draw from my well. That never shall run dry. Oh, fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my heart. Oh, bread of heaven, oh, feed me till I want no more. Fill my cup. Up and make me whole. And there are millions in this world who are seeking for pleasures of can afford. But none can match the wondrous treasure. And bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. And so my brothers, if this thing this world will give you, live longing that won't pass away. My precious Lord will come and save you, just if you kneel to Him and humbly pray. Amen. That fill my cup, Lord, oh, I lift it up, Lord. Oh, come and quench this thirsting of my soul. Up and make me whole. Amen. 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 It's a good prayer. Amen. All right, Brother Nash.
God bless you. Amen. Before I sing, I just want to say something a little. I thank God very much. Namshukuru Bwana sana. You know, there are times before that I had some habits that I thought I wouldn't leave. Yeah. But I used to pray to God. I used to say that, God, even if I do this, I'll still go back to my knees even after doing it, because I know that the one will help me. Amen. And truly, yeah. Yeah. Nasema alikuwa na tabia, alikuwa nafikiria hata akisifanya, alafu atarudi kwa Mungu amwambie amsamehe na hiyo kitu haikuwa inaisha. And I thank God because namshukuru Bwana kwa sababu so far I've seen his hand. Nimeona mkono wake. And I want you to continue praying for me because I know that surely you will heal me because that is promise. Nataka muendelee kuniombea kwa sababu najua ya kwamba atanijaza. And I want you to help me sing these two songs. Nataka mnisaidie kuimba nyimbo hizi mbili. One is song number 38. Wimbo wa kwanza ni 38. Katika nyimbo za Kiingereza. It's drawing me near. Yani nivute karibu nawe. I am thine, O Lord. I have heard thy voice and behold thy love to me. But I long to rest in the arms of faith and be closer to thee. Lord,
nyingine ni 180. Down my everlasting ocean. It's a short song, number 5, number 3. Let us pray. Bombeni. Jehovah God, we come again this afternoon, knowing, Lord, we are standing on your presence. Amen. We humble ourselves, Lord, because we believe
from our heart. Yes, Lord Jesus. As you promise, Lord, that where there are two, gathered in your name, Father, you say you are in our midst. Amen. It is not a man promise that. Yes. It is God promise us that. Thank you. That you are in our midst. Amen. God, we believe you are here. Yes, Father. And God, we know. Amen. Anything can happen. Amen. Because where, Lord, you are, yes, something can happen. Amen. Because you are the one can do something in our midst. Yes. Amen. You only ask us to have faith in God. Amen. Father, forgive us our unbelief. Yes. And we pray and ask, Father, to take away our unbelief, that, Lord, we may see you in our wonders, in our midst. Amen. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Let's go to the Bible and read. Now we are opening the book of Ephesians chapter 3. We are reading from verse 11 to 12. Ephesians chapter 3, verse 11 to 12. Efeso mlango wa tatu, kifungu cha 11 na 12. According to the eternal purpose which he purposed in Christ Jesus our Lord, in whom we have boldness and access with confidence by the faith of him. Kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Bwana Yesu wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumuamini. Amen. Faith of him. Yani kwa imani yake. Kwa imani yake. As we see, kama tulivyoona, it is not our faith, it is his faith. Si imani yetu, lakini ni imani yake. As when we read in Ephesians chapter 2 verse 8, for by grace you are saved. Kwa neema for by grace you are saved through faith. And not of yourself, it is a gift of God. Kwa maana umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Yeah, in whom we have boldness. Yani, ndani yake tuna ujasiri. Tuna ujasiri. Tuna ujasiri. And access with the confidence by the faith of him. Hiyo ni mstari wa 12 wa Efeso mlango wa 3. So now, sasa, Jesus himself, the word of God. Yesu mwenyewe, neno la Mungu. And you know faith come by hearing. Unajua kwamba imani huja kwa kusikia. And hearing, even to hear it come from God. Na kusikia kwenyewe kunatokana na Mungu. Because you see, other they don't hear. Kwa sababu wengine hawasiki. Other they don't see. Wengine hawasiki, hawaoni. But there is other, in the midst of others, they are hearing. Lakini kunao miongoni wa hao ambao husikia. Amen. Why they hear? Kwa nini wao husikia? He wants them to hear then to have faith. Yeye hutaka wasikie ili wawe na imani. Because when he speak to them, na anapo wanenea, and they hear, na wanasikia, so sasa, that's so they will have faith. Amen. Alafu wanakuwa na imani. Because my sheep hear my voice. Kwa sababu kondoo wangu waijua sauti yangu, waisikia. And when they hear, wakisikia, they follow me. Wananifuata. Because they have already hear and believe. Kwa sababu wamesikia na kuamini. So they follow him
by faith. Kwa hivyo wanamfuata kwa imani. Who give them to hear? Ni nani huapa kusikia? Is God. Ni Mungu mwenyewe. The same God who don't allow other to hear, Mungu, he allow another one to hear. Mungu yule yule ambaye hawakubali wengine kusikia, anawapa hawa kusikia. Yeah, because that's the only faith, and faith comes from hearing. Kwa sababu hiyo ndio imani tu, na imani huja kwa kusikia. And that faith, na imani hiyo, it comes from hearing the word of God. Huja kwa kusikia neno la Mungu. And the word of God, na neno la Mungu, is a scripture. Ni maandiko. Yeah, is a scripture. Ni maandiko. So, kwa hivyo, faith imani, in the scripture, imani katika maandiko, the word of God, yani neno la Mungu, it can lock the door. Inaweza kufungua mlango. Yeah. I think you understand. Amen. Let's go to another scripture in Mark chapter 10. Twende katika maandiko mengine, Marko mlango wa 10. Yeah, chapter 10. Marko 10. Chapter 10 verse 27. Marko 10 mstari wa 27. And Jesus looking upon them saying, with men it is impossible, but not with God. Amen. For with God all things are possible. Amen. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Yeah. Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Amen. You see now? Unaona sasa? He say with men. Anasema kwa with wanadamu, men it is impossible. Kwa wanadamu haiwezekani. So with men it is possible to believe. Kwa hivyo kwa wanadamu haiwezekani kuamini. That is, yeah, true. It is impossible to believe. Haiwezekani kuamini. But lakini we for with God. Amen. Kwa Mungu all things. Amen. Mambo yote. Amen. All thing to God. Amen. Mambo yote impossible. Kwa Mungu yawezekana. Okay. You just hold, don't close there. We are going now. Usifunge hapo, lakini twende katika maandiko. Marko 9, Marko 9, 23. 23. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Amen. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yeah. Yote kwake anayeamini yawezekana. Lakini tumeona kwa Mungu. But you have seen that with God. Kwa Mungu yote yawezekana. With God. Lakini all kwa mwanadamu. But to man haiwezekani. It is impossible. Amen. Na ili iwezekane kwako wewe sasa hapa inasema ati yote yawezekana kwa yule aaminiaye. And so that it is possible with you, because here it says to whoever believeth is ni Mungu sasa hapo. That is God now. Because if God wants you to have something from him, kwa sababu Mungu akitaka upate kitu kutoka kwake, and God cannot be pleased by anything, it's only faith. Na Mungu hawezi akapendezwa na kingine chochote ila imani. He will give you faith. Atakupa imani. Amen. Which faith, that faith he will give you, imani hiyo atakayokupa, he will make you to understand, atakufanya uelewe, what he is saying, kile anachosema, anachonena, which again that understanding is not your understanding, ile ambao kuelewa huko anayokupa, si kuelewa kwako binafsi. Again, it is God's own understanding. Amen. To you, he has already given you. Ni kuelewa kwake mwenyewe ambako amekupatia wewe. Because God knows that without faith, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba bila imani, nothing you can get from him. Hawezi kupata chochote kutoka kwake. Even to be saved. Hata kuokolewa. You cannot be saved. Huwezi kuokolewa.
until you believe. Hadi, so, and he's the one who can he's the one to speak to you nandie atakaye kunenea and help you to understand na kusaidia uelewe. Then you believe. Alafu amini. Let me put it in this way. Hebu niweke kwa njia hii. Without faith you cannot please him. Bila imani huwezi ukampendeza Mungu. And that is final. Na hiyo ni mwisho. Amen. You cannot please him. Huwezi kumpendeza. Amen. Again, na tena, you cannot seek God. Huwezi kumtafuta Mungu. Amen. Is God seeking you? Ni Mungu anayekutafuta. And he seek you because he knows you. Na anakutafuta kwa sababu anakujua. And because he knows you, na kwa sababu anakujua, after he seek you and found you, baada ya kutafuta na kakupata, he didn't seek you in vain. Hakukutafuta bure. Amen. He had a purpose. Alikuwa na kusudi. And he knows everything that is in me. Na anajua ya kwamba ati chochote kilicho ndani yangu. If a human being need it, ikiwa mwanadamu anakitaka, he cannot get it. Hawezi akakipata. Because in men, kwa sababu kwa wanadamu, it is impossible. Haiwezekani. But with God, lakini kwa Mungu, all things are possible. Yote yawezekana. So he will give you that one. He will give you that one which is God. Kwa hivyo atakupatia hicho ambacho ni Mungu. That to that one all things are possible. And ambayo kwayo yote yawezekana. He will give it to you that. Atakupa, then you can get it something from him. Atakupa hicho ili uweze kujipatia kitu kutoka kwake. Amen. So even it is not you. Kwa hivyo basi hata si wewe. As we say from in the morning. Kama tulivyosema asubuhi. You cannot enter my house. Hauwezi kuingia katika nyumba yangu. Without me give you key. Bila mimi kukupatia ufunguo. And you know what? Na unajua nini? Jesus is the door. Yesu ndiye mlango. Again, alafu tena, Jesus is the house of God. Amen. Yesu ndiye nyumba ya Mungu. Amen. God was in Christ. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. And God is the one half all thing that you need. Na Yesu ndiye ana vitu vyote ambavyo unavyohitaji. So in this house of God, kwa hivyo katika nyumba hii ya Mungu, which is Jesus, ambayo ni Yesu, and Jesus himself say, I am the door. Na Yesu mwenyewe tena anasema mimi ndiye mlango. Then in that door, which is Jesus, na kwa mlango huo ambao ni Yesu, he needed to give you key. Anahitaji akupatie ufunguo. To open that door. Ili ufungue huo mlango. To get what you need there. Ili upate unachohitaji huko. Yeah. Amen. So he revealed to you who he is. Kwa hivyo anajifunua kwako. Because the prophet said, kwa sababu nabii anasema, faith is a revelation. Imani ni ufunuo. Because faith is a revelation, kwa sababu imani ni ufunuo, he revealed himself to you. Yeye anajifunua kwako. Yeah. Amen. When he revealed to you, akijifunua kwako, so you have already faith. Sasa tayari una imani. How do we get faith? Tunapataje imani hiyo? By hearing. Kwa kusikia. Hearing what? Kusikia nini? The word of God. Kusikia. Amen. Neno la Mungu. Who is the word? Na neno ni nani? Is God. Amen. Ni Mungu mwenyewe. Amen. That is true. Faith comes by hearing. Imani huja kwa kusikia. Hearing what? Kusikia nini? The word of God. Kusikia neno la Mungu. Then who is the word? Na sasa neno hilo ni nani? Then when you are hearing the word. Kwa hivyo unaposikia neno, amen. You are hearing God. Amen. Unamsikia Mungu. Amen. In the way of the word. Yes. Unamsikia Mungu kupitia kwa neno. And the prophet say,
You cannot separate God with his word. Huwezi kumtenganisha Mungu na neno lake. And to believe God na kumwamini Mungu is to believe his word. Ni kuliamini neno lake. Yeah. You cannot believe God and you deny the word. Huwezi kumwamini Mungu alafu ukane ama ukatae neno lake. And you cannot separate God with his word. Na huwezi ukamtenganisha Mungu na neno lake. Because God is the word. Kwa sababu Mungu ndiye neno. Amen. So he is the word. Kwa hivyo Mungu ni neno ndiye neno. And faith comes by hearing. Na imani huja kwa kusikia. Hearing the word. Kusikia neno. Who you hearing who? Unaposikia neno unamsikiza nani? You are hearing God. Unamsikia Mungu. It is God. Ni Mungu speaking to you. Ni Mungu akikunenea through his word. Kupitia maandiko yake ama neno lake. And there is no other way. Na hakuna njia nyingine yoyote. For you to get that faith. Yako kwa kupata imani hiyo. There is no other way. Hakuna njia nyingine. Amen. So we must understand the word of God. Well and clear. Kwa hivyo lazima tuelewe neno la Mungu vizuri ama kwa udhabiti. And the word of God mean a lot. Na neno la Mungu linamaanisha makuu ama mengi. Yeah. Amen. You see? Naona. Let me read something here. Hebu nisome kitu hapa. We are going now Genesis chapter 4. Tunaenda sasa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. No, Genesis chapter 5. Sorry. Ni Mwanzo 5. We are reading 21, chapter 5:21. Tasoma kifungu cha 21. And Enoch lived 65 years and begot Methuselah. Enoko akaishi miaka 65 akamzaa Methuselah. 22. That's where now I want you to understand. 22 hapo ndipo nataka uende. And Enoch walked with God. After he begot Methuselah 300 years and begot sons and daughter. Na Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methuselah miaka 300 akazaa wana wanaume na wake. And all the day of Enoch are 365 years. Siku zote za Henoko ni miaka 365. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Alimtoa. We are going now. Tunaenda. Second Corinthian. Wa Korintho wa pili. According to Apili, mlango wa 5. Chapter 5, verse 7. According to Apili, wa 5, mstari wa 7. For we walk by faith, not by sight. Amen. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Okay. And Enoch. Na Henoko. And Enoch walked with God. Na Henoko akaenda pamoja na Mungu. 300 years. Akaenda na Mungu miaka 300. That to say,
Hiyo ni kusema 300 years and 65. Hiyo ni kusema ya kwamba miaka 365 a believer. Amen. Alikuwa mwaminio. Amen. A believer to walk with the God. Aya ni kwenenda na Mungu. To walk with the God, you believe God. Kwenenda na Mungu ni kumuamini Mungu. Yeah. Amen. Not to say. Si kusema. Because you walk with the God. Kwa sababu wewe unaenda na Mungu. You walk with the God by faith because all the time you believe God. Unaenda na Mungu kwa sababu kila wakati unamuamini Mungu. In this way, kwa njia hii, if you walk with a crook, ukienenda na mkora, you must be a crook. Wewe lazima nawe uwe mkora. That is true. Then you walk with the crook. Yeah. Ili uandamane na mkora. Amen. That is true. Kweli kabisa. Eh? Yeah. Mm. Are you see? Unaona? Two people cannot walk together. Watu wawili hawawezi kuwa. Watu wawili hawawezi kuendamana. Unless they agree. Isipokuwa waelewane. Wakuwe wamekubaliana. Wamekubaliane. Amen. That is true. If you walk with a robber. Ukienenda na mwizi, mwivi. You have already agreed even you are a robber. Hata wewe pia umekubali kuwa mwizi. Tutakuwa tukiiba na wewe. Yeah, umekubali. Tuliishi tuliaga na wewe. Sisi tutakuwa wezi pamoja na wewe. That is true. We shall be thieves or robbers. That is together. Oh, listen. Listen. Sikilizeni. You know even if you are married by a kuruku. Unajua ya kwamba hata ikiwa umeolewa na mkora, you will be a crook. Hata wewe pia utakuwa mkora kama huyo. Because whatever you eat, kwa sababu kile mnachokula, whatever you dress, kile ambacho mnajivika, it comes from a robber. Yeah. You have already steal. Utokana na mwizi ambaye ameiba pahali fulani. And he give you money for where he have already robbed money, and he give it to you. You buy a dress. You are not a robber. Anakupatia pesa alizoiba pahali fulani, alafu unanunua nguo. Wewe si mwizi kama yeye. Can you try to say he's a robber? Wewe unaweza kudhubutu kusema ya kwamba ati yeye ni mwizi? Eh. No toragi onesha uishi. No na wewe hubaga uishi. And you live by theft. And you dress? And you even na hata kujivika unajivika wizi. Yeah. You walk together. Wewe mnaandamana mnaendeshana. You have one character. Eh, mna tabia moja, sawa. Amen. That is true. Two walk together because they have already agreed. Wawili huandamana kwa sababu wameshakubaliana. When you hear the Bible say two, ukisikia Biblia inaposema wawili, cannot walk together. Hawawezi kuandamana. And first, isipokuwa kwanza. They agree. Isipokuwa kwanza wakubaliane. Yeah. Amen. That is true. And it is not you and me. Na sio wewe na mimi. When the Bible say two, wakati Biblia inasema wawili, it don't say you and me. I say juu ya wewe na mimi. It is God and you. Yes. Yani kusema Mungu na wewe. It is God is one. Mungu ni mmoja. No, God is the one and you two, then you become two, and God is one and you, then you become two, you agree. Aya, Mungu ni mmoja na wewe sasa pia ni wapili. Unakuwa wawili. Alafu wewe na Mungu mkubaliane. Ili muendeshane safari moja. Ili muandamane katika safari moja. Amen. Without argument. Bila ubishi. Amen. Bila ubishi. Amen. You have already agree. Mmekubaliana. By faith. Kwa imani. You believe God, you agree God by faith, you believe his word, then you agree God, you walk together with God. Unaamini Mungu na kwa hivyo kwa kuamini mnakubaliana na Mungu ili muandamane. And because now you have already agree to walk with God by faith. Na kwa sababu sasa umekubali kuandamana na Mungu kwa imani. So everything God he will say.
Kwa hivyo yoyote Mungu atakayo because sema, you have agreed. Kwa sababu umekubaliana. You do, all the time you say amen. Yes. Kila wakati wewe utasema amina. Na iwe hivyo. Unasonga. If we say I am the healer, you say hallelujah. Akisema ya kwamba mimi ndiye mponyaji unasema hallelujah. He say I am a cleaner to cleanse you. Amen. Akisema mimi ndiye maji inayotakasa nikutakasa unasema amina. If we say it's not the law for a woman to cut her hair, you say hallelujah. Glory. Ikisema si sheria ama mwanamke akubaliwi kunyoa nywele zake, unasema hallelujah. Na iwe hivyo. Because you have already agreed to work with this one, you say, we cannot work together with you if you are cutting your hair. Kwa sababu mmesha tayari kubaliana na yeye na kwa hivyo hamwezi kuandamana naye ukikata nywele. So you must agree you not cut your hair anymore. Kwa hivyo ni lazima ukubali ya kwamba hautakata nywele zako tena. This one now you agree to work with him. Sasa huyo ambaye mmekubaliana muandamane naye. You believe him in all way. Unamwamini kwa yote. Amen. When you hear Enoch, he walked with God. Unaposikia ya kwamba Enoko aliandamana na Mungu. And he walked with God. Alitembea na Mungu. Na alitembea na Mungu. Because he believed everything God said. Kwa sababu aliamini yote Mungu alionena. That's the Bible say. Ipo Biblia inasema. Even before he was translated, kabla hajahamishwa, he pleased God. Alimpendeza Mungu. Amen. Because they walked together. Kwa sababu walikuwa wanatembea pamoja. He believed God. He believed the word of God. Alikuwa ameamini Mungu, alikuwa ameamini neno la Mungu. What God said in that time, Enoch believed. Kile Mungu alinena wakati huo, Enoko aliamini. Now, if me, I have already agreed to walk with God. Ikiwa mimi nimekubali kutembea na Mungu. By faith, I have already believed. Kwa imani tayari nimeamini. And God has already given me his faith now to walk with him. Na Mungu amenipa imani yake ili tutembee naye. In this way of faith now. Katika njia hii ya imani. Mimi and you na wewe, we come this way, we meet this way. Yeah. Mimi na wewe sasa tunakutana katika njia hii. Amen. Me, I have already agreed with God. Mimi tayari nimekubaliana na Mungu. And you na wewe pia, you have already agreed with God. You yeah. And God. Me and God. Na wewe sasa umekubaliana na Mungu, wewe na Mungu, mimi na Mungu. Amen. So Then, if me have agreed with God and you have agreed with God, then we see things common. Ikiwa wewe umekubaliana na Mungu na mimi nimekubaliana na Mungu pia, basi sisi wawili tutaona mambo kwa usawa. Amen. Amen. So then we walk with God. Alafu tutatembea na Mungu. And the Bible say. Na Biblia inasema, without faith you cannot please God. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. And is God now give you the key? Na ni Mungu sasa anayekupa which is his word. Ufunguo ambao ni neno lake. He give you revelation of his word. Anakupatia ufunuo wa neno lake. Then you believe. Halafu unaamini. You walk with God. Unatembea pamoja na Mungu. Because faith comes by hearing. Hearing what? Hearing the word of God. Huja kwa kusikia neno la Mungu. You are hearing God through his word. Unamsikia Mungu kupitia neno lake. Yeah. Amen. Then you can walk. Alafu mnaweza kutembea. Yeah. When you come here now in Hebrew Lado chapter 11. Tukija hapa katika Waebrania 11. He say by faith. Anasema kwa imani. Genesis say Enoch. Hapo mwanzo inasema Henoko. Enoch walk with God. Henoko alitembea pamoja na Mungu. Now the Spirit is say. Na sasa hapa roho anasema. To walk with God, what he was saying, Enoch walk with God there. Kutembea na Mungu kama vile. Ngadiko inavyosema. Maandiko yanavyosema. Now the Holy Spirit here say. Hapa roho mtakatifu anasema. He was a believer.
Alikuwa mwaminio. He believed God. Aliamuamini Mungu. He was a believer in this world. Alikuwa mwaminio katika ulimwengu huu. Amen. In this world he lived here 365 years. Katika ulimwengu aliishi miaka 365. Yeah. Amen. And he walked with God. Na alitembea pamoja na Mungu. He was a greater Mungu. Believer. Amen. Alikuwa mwaminio mkuu. He walked with God alone. Alitembea na Mungu peke yake. He was a believer alone. Alikuwa mwaminio peke yake. Amen. Kwa and then he praised God. Na alafu akamfurahisha Mungu. Yeah. Amen. So when you hear the Bible say he walked with God, it tells you he was a believer 365. Kwa hivyo ukisikia Biblia inasema ya kwamba ametembea na Mungu. Alitembea pamoja na Mungu, jua ya kwamba alikuwa mwaminio kwa miaka 365. So in that world of that time, kwa hivyo wakati ulimwengu wa wakati huo, there is no other one. Only Enoch was a believer, as only Enoch was walking with God. Only Enoch was praising God. Hakukuwa mwaminio mwingine ila Henoko, kwa sababu Henoko ndiye alikuwa mwaminio peke yake na ndiye alimpendeza Mungu. It is like the exodus of the children of Israel, the journey. Ni kama kutoka kwa wana wa Israeli. It is only two. Ni wawili peke yao. Joshua and Caleb. They was a believer. Hao tu ndio walikuwa waaminio. Amen. Because they are only them praise God. Kwa sababu ni wao peke yao walio mpendeza Mungu. Because God say, kwa sababu Mungu anasema, only. Anasema only Caleb and Joshua. Anasema tu ati ni hao wawili Caleb na Joshua. They will enter. Watakao ingia. That to say they have already praised me, they have already walked with me, because they believe everything that Moses said. Amen. Hivyo ni kumaanisha walinipendeza kwa sababu waliamini yote. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Amen. And every word God say, we must believe it. Na neno lolote linenwalo na Mungu lazima tuliamini. Because when God has already speak his word. Na kwa sababu Mungu tayari amelinena neno lake. Wakati tu Mungu anaponena neno lake. That has already happened. Amen. Hilo tayari limetendeka. It has happened. Limetendeka. Let there be light. Amen. It happened. Hebu na iwe nuru ikawa. Let there be dark. It is happened. Hebu na iwe giza ikawa. Let light and darkness separate. Amen. Hebu nuru na giza zitengane. And the dark and light they obey God. Na nuru na giza zikamtii Mungu. And they separate. Na zikatengana. Amen. Dark. Giza. Dark is unbeliever. Giza ni asiamini. Amen. Light is a believer. Nuru ni mwaminio. Amen. Hallelujah. Hawezi kuandamana. Amen. They separate once when they hear the word. Na waliposikia neno wakatengana mara moja. The light say to the unbeliever dark, yay! I say we don't have fellowship with you again. Amen. Nuru ikaambia giza, yani asiyeamini, sisi hatuna ushirika tena na wewe. Amen. When you see me, ukiniona mimi, run away. Wewe toeka. Amen. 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 And then dark and light, they have one agree. Even me, when you see me, run away. Because we never mix. Alafu wata wakakubaliana ya kwamba, wewe, ikiwa wewe ni nuru, ukiniona mimi giza, na wewe toka, ondoka. No fellowship. Hakuna ushirika kati yetu wawili. And that the same God who say, separate yourself from all unbelief. Na huyo ndiyo Mungu yule ambaye amenena wa leo ya kwamba ujitenge na kutoamini kwote. Amen. Giza yote. Thank you. Giza. Mm.
The word of God call for a total separation from neno, unbelief. Neno la Mungu that is the message. Neno la Mungu linaitisha kutengana kabisa na kuto kwa na kutoamini kokote. Amen. How a believer, yani mwaminio, a believer and unbeliever, how can they walk together? Mwaminio na asiamini wanawezaje kutembea pamoja? And unbeliever, the dark and the light, the same word has separated them. Na asiamini yani giza haiwezi kuandamana na nuru. And the word has already separated. Na neno tayari limezitenganisha. And you again the same word it separates you from unbelief. Na wewe tena neno hilo linakutenganisha na kutoamini kwote. And you are still there. Alafu wewe unaonekana tu unaandamana na giza. So me as a preacher, baba mimi kama mhubiri, who have ear now, ambaye ana mimi kama mhubiri anauliza sasa ni nani aliye na sikio giza ama wewe? Who is a believer now, yani kati yako na giza ni nani mwaminio? Who obey God, ni nani anayemtii Mungu? Then we can, if you are still, you are still, ikiwa ungali, you are still tied with the unbeliever. Ikiwa ungali, unakumbatiana ama umefunganishwa na kutoamini. Ama asiamini. And the same God speak to the dark is the same God that speak to you. Na Mungu aliye nena kwa nuru na giza zitengane, ndiye yule yule anaye kunenea leo. Amen. Then if darkness is there and you, then God can say who is a believer. Sasa ikiwa uko pale giza na nuru, sasa Mungu anaweza kusema muaminie ni nani? Dark. Anaweza kusema ni giza. Mm. Giza ndio inayotii. That to say even dark walk with God. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ati giza kutembea pamoja na Mungu. Because you don't believe like the darkness believe. Kwa sababu wewe huamini kama vile giza inavyoamini. Amen. Help us, Lord. Amen. Enoch walk with God is a believer. Enoch alitembea pamoja na Mungu kuonyesha ya kwamba alikuwa mwaminio. And they walk. Na wakatembea. And he disappear. Alafu akatoweka. Amen. Wiki. Akatoweka, akanyakuliwa. And he was not found anymore. Na hakuonekana tena. Amen. And listen. Nasikiliza. And he have daughter. Na sons. Na alikuwa na wana, yani binti, na? Hakuenda. And we don't hear about family, they walk. With na, God, na, we hear Enoch alone na, because this matter it is for individual. Na hatusiki mahali panaposema ati familia yake, wanawake, ati pia waliandamana na Mungu. Tunasikia tu juu ya Enoko kwa sababu neno hili ama njia hii ni ya mtu binafsi. Amen. Amen. He had faith. Amen. Alikuwa na imani. He had the key. Amen. Alikuwa na ufunguo. Amen. His key was wonder because he opened the heaven. Amen. And he went and he go. Alikuwa na ufunguo akafungua binguni na akaingia na akaenda. Amen. Oh, thank you, Father. Amen. Thank you. Faith come by hearing. Imani huja kwa kusikia. The same God preached to Enoch is the same God preached to us. Mungu aliyemhubiria Enoch ndiye Mungu yule anayekuhubiria leo. Amen. He have never changed because Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Hajawahi kubadilika kwa sababu Yesu ni yule jana leo. In the beginning was the word and the word was with God and the word was made flesh and dwelt among us. Pale mwanzo kulikuwa neno na neno lilikuwa na Mungu na neno hilo likafanyika mwili na likaja. And faith come by hearing. Na imani huja kwa kusikia. Amen. That's why Isaiah asking.
Ndipo Isaia anauliza, Who believe our report? Ni nani ameamini report ya? It is not all. Si wote. It is not all believe our report. Yeah. That is to say, it is not all believe our message. Si wote ambao ni waamini wa ujumbe wetu. Oh brother, let's go to another scripture. Hebu tuende katika andiko lingine. Faith is not ours. Imani si yetu. It is God. Imani ni ya Mungu. Because God is the greater believer. Kwa sababu Mungu ndiye mwaminio mkuu. And we must believe him. Na ni lazima tumwamini. With God all things are possible. Kwa Mungu yote yawezekana. So he's a believer. Kwa hivyo ndiye mwaminio mkuu. And he come to preach to you his word, then to make you to believe the way he believe. Na anakuja kukuhubiria neno ili uamini kama anavyoamini. Amen. He share faith. Anakushirikisha imani. Anything it will happen in your life about this way. Chochote kitakachotendeka katika njia yako it katika take imani. God. I'm telling you 100%. Itamchukua Mungu na ninakwambia hivyo. Because even you don't know God. Hata kwa sababu yeye. He's the God. It is God knows you. Wewe haumjui Mungu lakini ni Mungu anayekujua. Even John say. Hata John the Baptist. Hata Yohana Mbatizaji alisema. To even me to know him. Hata mimi kumjua. The one who sent me. Yule ambaye aliyenipeleka. He tell me. Aliniambia. The one you see. Yule utakayeona. The spirit abode on him, that is he. Yule utakayeona roho amemshukia na kukaa juu yake, huyo ndiye. Then who is concerned with John? Sasa basi ni nani aliyehusika ama ni nani? Even now John start have the boldness to say. Hata sasa Yohana akawa na ujasiri wa kusema. There is a man amongst kuna moja, whom you don't know. Kuna mtu mmoja miongoni mwetu ambaye hamjui. Admit to know him. Na mimi kumjua. The one who sent me. Yule ambaye alinipeleka. He tell me. Aliniambia. The one who see the spirit of God abode on him. That is he. Yule utakayeona roho mtakatifu amemshukia na kutua juu yake. Huyo ndiye. So if God didn't help John. Could he know Jesus? Kwa hivyo isipokuwa Mungu alimsaidia Yohana angemjua Yesu. And this Jesus he say. Na huyu Yesu, Yohana anasema. He is the one already sent Jesus, John. Ati ndiye kwanza. Na tena ndiye aliyekuwa amemtuma. Ndiye alikuwa amemtuma. Huyo anayeona. The one John is say about it is the one who sent John. Yule Yohana naye nena juu yake ndiye aliyemtuma Yohana. Because when Jesus started his ministry, kwa sababu Yesu alipoanza huduma yake, he say alisema. He say this. Alisema hivi. That is the one. Huyo ndiye I say ndio nilisema my message. Mjumbe wangu. He will go before me. Ataenda mbele yangu. Now Jesus come to testify he was the one who sent this man. Amen. Sasa Yesu anakuja kushuhudia ya kwamba ndiye alikuwa amemtuma mtu huyu. Not to say to know God. Hiyo ni kusema kumjua Mungu. It take God. Inamchukua Mungu. Even we right now. To know sasa, what we know. Hata sisi sasa kujua. Kile tumejua. It take God surely. Inamchukua Mungu kwa kabisa. Hallelujah. Yes. We could not start. Hakutungeweza. In John 15. Katika Yohana 15. Verse 16. Mstari wa 16. It say inasema you didn't choose me. Ninyi hamukunichagua. I am the one who choose you. Amen. Ni mimi niliyewachagua. Amen. So you see, kwa hivyo mnaona, you are in this world. Mko uko dunia hii. Uko katika dunia hii. It is Jesus knows you. Ni Yesu anayekujua. But you don't know him. Yeah. Lakini wewe haumjui. That is true. Amen. So he's the one who choosing you because he knows you. Kwa hivyo ndiye yeye aliyekuchagua kwa sababu ndiye anakujua. He knows you, that's why he choose you. Na anakujua ndipo akakuchagua. Yeah, in this world. Katika anakuchagua dunia hii kwa maana alikujua. Katika dunia hii.
And after he chose you, he revealed to you na, who he is. Na baada ya kuchagua, akajifunua kwako, umjue yeye ni nani. Amen. And when he calls you, na anapokuita, because he knows his only the sheep can hear, kwa sababu anajua ni kondoo tu anayeweza kusikia. He give you the ear of the sheep. Alafu akakupa sikio la kondoo. Then when you hear, ili unaposikia, you hear with the ear of a sheep. Unasikia kwa sikio la mwana kondoo. Amen. Amen. Eh? Amen. You hear with the ear of the sheep. Unasikia kwa sikio la kondoo. Amen. And when now, sasa, then, alafu, then Jesus, alafu Yesu, the greater sheep, kondoo mkuu. Amen. Amen. Greater sheep, kondoo aliye mkuu. Amen. Amen. Then the greater sheep, his voice, alafu sauti ya kondoo mkuu, he cry for lambs. Hunilia ama kalilia wana kondoo. Amen. Wana kondoo hao wengine. Amen. And those lambs, they hear the voice of mommy. Na wana kondoo hao wakasikia sauti ya mama. Amen. When the sheep, greater sheep say, ma. Wakati kondoo huyo mkuu mama anapotoa sauti ma. Amen. That the lambs say, ma. Amen. Wana kondoo nao wanajibu ama wanaitikia ma. Amen. Amen. The lambs say, we believe ma. Amen. Wana kondoo wanasema ya kwamba ama wanajibu ya kwamba tunakuamini na kusema ma. Yes. And they follow. Na wanafuata. It is God concern. From Mungu there, the moment is the moment the lamb hears the voice of the mommy, the lamb believes. Wakati tu wanakondoa wanasikia sauti ya mama, wanakondoa hawa wanaamini. Let us go, let us read another scripture in the book of Jude. Hebu tusome, tusome andiko lingine katika kitabu cha Yuda. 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 Mm. You hear something here. Alafu usikia kitu hapa. Amen. Verse. We are reading verse 1 to 3. Tunasoma Yuda kifungu cha kwanza hadi cha tatu. Jude the servant of Jesus Christ and the brother of James to them that are sanctified by God the Father and preserved in Christ, Jesus Christ, and called. Amen. Yuda, mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba, amen, na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Na kuhifadhiwa. Na kuhifadhiwa kwa preserved, preserved in na kuhifadhiwa kwa ama ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu aliye waita. Amen. Mm. Amen. Ambao amewai? Ambao amewaita. Amewaita. Amen. You know this is a message now preserved. Yeah. Hii ni ujumbe sasa. Yaani kuhifadhiwa. Kuhifadhiwa katika kuhifadhiwa. Kristo Yesu. Amen. Kuhifadhiwa ndani ya Kristo Yesu. If you don't want food to be get rotten. Ikiwa hutaki chakula kioze, you preserve it in fridge. Unakihifadhi katika fridge. Amen. If we, God don't want you to be rotten in this world. Amen. Ikiwa Mungu hataki wewe uoze kwa ulimwengu huu. He preserve you in Christ. Anakuhifadhi ndani ya Kristo Yesu. So Jesus is our preserver. Amen. Kwa hivyo Yesu ndio fridge yetu. Niwe mwenye kuto igaze ni wa fridge to kigevuga. Ndio fridge yetu ambayo tukiwekwa ndani yake hatuwezi tukaoza. Amen. You are the one knowing in your fridge. Yes. Ni wewe unajua. Ni wewe unajua katika fridge yako. What have you preserved there? Ni wewe unajua ulichohifadhi katika fridge yako. And Jesus knows. Amen. How many. Amen. He have preserved in him, in himself. Amen. Na Yesu Kristo mwenyewe anajua ni wangapi waliohifadhiwa ndani yake. Amen. Listen for those been, for those already been preserved. Sikiliza
wale wote ambao wamehifadhiwa ndani ya Kristo. Mercy unto you. Nyinyi mmehifadhiwa. Mercy. Neema. Mercy unto you and Amen. Peace. And love be multiplied. Muongezewe rehema na imani ya upendano. My beloved, when I give all diligently to light unto you of the common salvation, it was needful for me to light unto you and exhort you that you should earnestly yes. contend for the faith, Amen. which was once delivered Amen. Unto the saints. Amen. Amen. Wapenzi, Amen. Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yani, listen, this faith, imani hii, this faith, imani hii, which was once, Amen. Ambayo ilikabidhiwa mara moja, deliver unto the saint once. Ilikabidhiwa watakatifu mara moja. Amen. Mara moja tu. Amen. Not the second. Si mara once. Pili, mara ya moja Amen. Tu. So he wants you honestly to contend to the faith. Anataka mwishindanie imani hiyo. It is only one faith. Ni imani moja. Eh? And that faith, it is faith of Jesus. Na imani hiyo ni imani ya Yesu. Yeah. Let us read another scripture. Tusome maandiko mengine. Are you listening? That imani, faith is once. Imani hiyo ilipeanwa mara moja. Once, not all that, once. Ilipatianwa mara moja. Yeah. Once. That faith is the same faith was given Abraham. Yes. Imani hiyo ndio ile ile iliyokabidhiwa Ibrahim. If there is anybody in this world, he is on the presence of God. Kama kulikuwa na mtu. Kama kumekuwa na mtu ambaye alikuwa uweponi mwa Mungu. Alikuwa ulimwengu huu na sasa yako katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. The faith you are given today or yesterday or another year past, that's the same faith he gave Abraham. Amen. Imani ambayo umekabidhiwa leo, ama jana, ama siku nyingine, imani hiyo hiyo ndio iliyokabidhiwa Ibrahim. It separated Abraham with his people. Ilimtenganisha Ibrahimu na watu wao. Yeah. It make Abraham to come out from his people. Ilimfanya Ibrahimu atoke kwa watu wao. And he believed there is a land. Na akamini ya kwamba kuna nchi. The land he have never seen it. Nchi ambayo hakuwa ameiona. But he believed the land is there anyhow. Amen. Lakini aliamini ya kwamba nchi hiyo iko. And he started moving. Na akaanza safari. Amen. Faith. Amen. Imani. God, when he give you faith. Mungu akupapo imani. Let me show you. Abu nikuonyeshe. You must believe yourself. No ginyawe tekewe. Lazima wewe mwenyewe ujiamini. Like this. Kwa njia hii. You say to at home. Unasema pengine nyumbani. I am going. Inaenda. But afternoon I am coming. Lakini. What is that? Lakini adhuhuri nitarudi. Hiyo ni nini? Nini nakufanya useme ukienda utarudi adhuhuri? You believe yourself you'll go and you come back. Unajiamini wewe mwenyewe ya kwamba utaenda na alafu utarudi. Yeah. And you are not God. Na wewe si Mungu. You don't know that you don't know another minute. Hata ujui juu ya dakika hiyo nyingine. And you believe you come back. Na unaamini ya kwamba utaenda na utarudi. And you come back. Na unarudi kweli. According to what you say. Kama vile ulivyonena kwa imani. You say you come back. And you already will come back. Ulisema ya kwamba utarudi na tayari umerudi. Amen. You believe yourself you come back. Unajiamini kweli na kwa sababu umerudi. Even you don't say
Even you don't say if hata God will help me. Hata usemi, you hata say kwamba Mungu akinijalia. You say I'll come back. Wewe unasema mimi nitarudi. Nimeenda nitarudi saa adhuhuri. And what about the word of God which cannot fail? Why don't we have faith with that word than our words? Na basi ikiwa wewe unajiamini hivyo na neno la Mungu ambalo haliwezi kushindwa, kwa nini hatuliamini hivyo? Amen. To know that it will happen. Kujua ya kwamba hilo ambalo neno hilo limenena lazima litatendeka. Amen. We are reading another scripture. Tunasoma andiko lingine. Hebrew chapter 12. Ibrania 12. We are reading verse 1 to 2. Nasoma kifungu cha kwanza na cha pili. Wherefore seeing we also are compassed about with so greater a cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily best us, and let us learn with patience the like that set before us. Amen. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Amen. Mm-hmm. Amen. Looking unto Jesus. Tukimtazama Yesu. The author and finisher of our faith. Amen. Mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Amen. Who for the joy that is set before him and wear the clothes, despising the shame, and is sent down at the right hand of the throne of God. Amen. Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. You see? Naona? The faith. Imani. It's faith of who? Ni imani ya nani? Who started? Ni nani aliyeanzisha imani hiyo? Jesus. Ni Yesu. Amen. He's the one who started that faith. Yesu ndiye mwanzilishi. The Bible called him who? Biblia inamuita nani? Inamuita mwanzi? Inamuita the mwanzilishi. The author of our faith. Mwanzilishi wa imani. Inamuita mwanzilishi wa imani yetu. Amen. He gave us that faith, then it called our faith. Alitupa hiyo imani, alafu hiyo imani inaitwa imani yetu. Amen. Ah. Hmm? Another scripture. Andiko lingine. I want to show you. Nataka kuwaonyesha. Something here. Nataka kuwaonyesha jambo hapa. In the Revelation. Katika Ufunuo. There is something I want to show you in the Revelation. Kuna jambo nataka kuwaonyesha katika kitabu cha Ufunuo. Amen. You see, God is still God. Ili uone ya kwamba Mungu angali Mungu. Then you see it is him give you. Alafu uone ya kwamba yeye ndiye anayekabidhi. There is a scripture in the book Revelation. It say you have never denied my faith. Kuna andikwa katika kitabu cha Ufunuo ambacho ati haujawahi. Bwana unasema hujawahi kukana imani yangu. Kukana imani yangu. Not his faith. Si imani yake. Yeah, it is Revelation chapter 2. Ni Ufunuo mlango wa pili. Verse
Verse 12. Kifungu cha 12. Or verse 13. Kifungu cha verse 13. Chapter 2, verse 13. I know thy work and where thou dwellest, even where Satan's seat is. And thou holdest fast my name, and hast not denied my faith. Amen. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Amen. Hata katika siku za Antipa, shahidi wangu. Shahidi wangu. You have never. Amen. Haujawahi kuikana. Deny. Hujawahi kuikana imani yangu. Imani yangu. Amen. Which I give you. Amani niliokabidhi. He don't say you have never deny your faith. Hasemi ya kwamba ati hujawahi kukana imani yako. He say you have never. Anasema hujawahi kuikana. You have never denied my faith. Hujawahi kuikana imani yangu. Because he give them faith. Kwa sababu ni yeye aliyowakabidhi imani. So they have never denied that faith. Kwa hivyo they have stayed with the word. Kwa hivyo hawajawahi kuikana imani hiyo, wamedumu na neno. Yeah. You see now after God has given you faith. Sasa unaona Mungu baada ya Mungu kupa imani, then you get what you need from that faith he give you. Alafu unapata unachohitaji kutokana na imani ambayo amekupatia. Then he say your faith has give you. Alafu anasema ya kwamba imani yako imekupatia. Amen. Which was not you as it is him giving imani you faith. Ambayo haikuwa yako ni yeye aliyekupa. Thank you. God help us to understand. Amen. Mungu utusaidie kuelewa. Kuelewa mambo haya. Because it is God all the time. Kwa sababu ni Mungu. He give you faith. Kila wakati. By revelation. Anayakupa imani kwa ufunuo. When he revealed it to Paul. Alipofunulia Paulo. Who he is. Akamfunulia yeye ni nani. He didn't deny Jesus anymore. Paulo hakumkana Yesu Kristo mara nyingine. He continued with that faith. Aliendelea katika imani hiyo. May God help us. Abu Mungu na atusaidie. Do you understand? Naelewa. Yeah. It is him give us his faith. Ni yeye anaye tupa imani yake. By hearing the word. Kwa kusikia neno. He help us to hear the word. Anatusaidia kulisikia neno. And the word, the moment you hear the word of God. Na wakati tu unaposikia neno la Mungu. To me, I know it creates faith in you. Mimi najua kwamba neno hilo linaumba imani ndani yako. Because by hearing. Kwa sababu kwa the kusikia, word of God, kwa kusikia neno la Mungu, you believe. Unaamini. That is to say every meeting. Hivyo ni kumaanisha katika kila mkutano. If God help you to understand what he is saying. Mungu akikuwezesha kusikia yale anasema ama yale ananena. It is God increase your faith. Ni Mungu anayeongeza imani yako. Amen. Because every time he revealed something to you. Kwa sababu kila wakati anafunua kitu fulani kwako. And when he revealed it. Na akilifunua. Oh, listen brother. Na akilifunua hilo, sikizeni ndugu. When you say. Unaposema. When you hear the word you say. Unaposikia neno unasema. I didn't understand that way. Ati si kuelewa. Sijawahi kuelewa. Kuelewa kwa njia hiyo. Kwa njia hiyo. Amen. How many times you have said that? Ni mara ngapi ushawahi kusema hivyo? Hey, I asking people or I am asking who's sleeping. Mimi nauliza watu ambao wameamka ama walio wanaolala. How many times in meeting? Ni mara ngapi katika mikutanoni? You go there. Unaenda huko. Without knowing anything. Bila kujua chochote. And then the God revealed the word to you. Alafu Mungu anakufunulia neno lake. Then you say you. Alafu wewe unasema. I didn't understand in that way. Mimi sikuwa ninaelewa kwa njia hiyo. Kwa njia hiyo. Then do you say when you say that? If
Hivyo ni kusema, unaposema hivyo, God has revealed something to you. Ni kumaanisha kwamba, and that you say, God has already increased your faith. Ni kumaanisha kwamba, because you have already understand. There is something God has revealed. Hayo ni kusema, Mungu amekuongezea imani. Amen. And the more he revealed it to you, you say, now I didn't understand in that way. You come closer to God. Na anavyoendelea kukufunulia na unasema mimi sikuelewa kwa njia hiyo, wewe unamkaribia Mungu zaidi na zaidi. Even you say I have read that scripture many times. Na ana uta unasema ama unashuhudia ya kwamba nisawahi kusoma maandiko hayo mara nyingi. Even I have underlined it many times. Hata nimeshawahi kuweka mistari chini yake. But I didn't see it in that way. Lakini sijawahi kuona maandiko hayo kwa njia hiyo. Because now he has already opened your understanding. Kwa sababu sasa hata amefunua ufahamu wako. To increase your faith, to give you faith. Ili akuongezea imani. Amen. Even you heard when I was underlining what? Hata sasa nashindwa. Nilipokuwa napiga mstari hapo na rangi. Nilikuwa napiga ya nasi. Even the time you are underline it. Hata wakati ulipokuwa unapiga mstari, God has already give you something. That's why you underline it. Mungu tayari alikuwa kuwa amekupatia kitu ndipo uka you cannot underline it something you don't understand anything. Huwezi kupiga mstari maandiko ambayo hata huelewi chochote. That time you underline. Wakati huo ulipopiga mstari, there is something God give you understand. Hivyo ni kumaanisha kuna kitu ambacho Mungu alikupatia ukaelewa. And then he come and again he added something of where you underline. Halafu anakuja mara nyingine na kuongezea juu ya maandiko yale ulikuwa umepiga mstari. You see it more clear again. Something inside the same scripture. Sasa hata unaelewa maandiko hayo vizuri zaidi. Why? Kwa nini? Because it is God in scripture. Kwa sababu ni Mungu katika maandiko. Is a wheel inside the wheel. Amen. Ni gurudumu ndani ya gurudumu. Glory. Amen. You see one circle, one wheel. Unaona gurudumu moja. Then you underline. Alafu unapiga mstari. Another God come, he show you there is another inside of that. Alafu Mungu anakuja wakati mwingine anakuonyesha kuna zaidi, kuna ingine zaidi ya hiyo. You underline. Alafu again he come. Alafu anakuja. Inside of inside. You see it. Ndani ya ndani sasa unaweza kuona. You still moving. Na ungali unaendelea. Amen. Ungali unapiga mwendo. In another way. Kwa njia nyingine, it is God starting give you stairs. Ni Mungu anaanza kupandisha ngazi. He give you stair this today, tomorrow he give you another stair, another one. The more you climb by faith, the more you go close to God. Anakupa kiwango hiki na hiki juu zaidi na hiki juu. Na unavyoendelea kupanda ndivyo unavyoendelea kumkaribia Mungu. Amen. It is just the same the land that Jacob see it come from heaven and the top of it was God. Ni kama ile tu ngazi Yakobo aliyoiona alafu na mwisho wake juu kabisa alikuwa ni Mungu. Amen. Hey brother. The top of that land. Yani mwisho juu it is God. Wa ngazi hiyo alikuwa Mungu. Okay. And it came from heaven down here. Na ngazi hiyo ilishuka kutoka binguni hadi hapa chini. Amen. Then even me I can say that land came from heaven. Amen. And it is there. Amen. Because it came from heaven here. Alafu mimi mwenyewe ningesema mimi nasema imetoka juu na imefika hapa ni wewe ilikuja kuchukua. Glory. Amen. Amen. Hallelujah. That land that came to take you. Amen. It is God bringing that land. Ni Mungu anaye. Ni Mungu anaye. Then you have the land. You have the land now to climb. Alafu sasa wewe unangazi. And the end of that. Unangazi ya kupanda. Who is there in the top? Ni nani aliyeko? Ni Mungu. Then if you go step by step, it will take you where? Alafu kienda hatua kwa hatua, itakufikisha kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Amen.
Amen. And that land is Jesus. And that land is scripture. Amen. And when Jacob see it, na Yakobo alipo yona, what did he say? Alisemaji. I didn't know. Ati sikujua. I didn't know that God is here. Sikujua Yakobo Mungu ako hapa. And because God is here. Na kwa sababu Mungu ako hapa. We cannot say anything else. We say this is the house of God. Hatuwezi kusema lingine ila tu kusema hii ni nyumba ya Mungu. Amen. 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 Imagine being to you to give you faith to take things from him. Lazima akujifunulie ili akupe imani. Amen. The key. Ufunguo. The key ufunguo. To unlock the scripture. Ufunguo wa kufungua maandiko. Amen. Thank you. Amen. God help us. Mungu na atusaidie. Oh, brother, God is good. Eh, ndugu, Mungu ni mzuri sana. By scripture, if you have faith in scripture, ukiwa na imani na maandiko, you can see wonders. Unaweza kuona miujiza. The scripture, the faith is turn the scripture, unlock the scripture. Kwa sababu imani ndio hufungua maandiko. Yeah. May God help us. Na Mungu atusaidie. Yeah, our God is good. Mungu wetu ni mwema. Is it good? Amen. Nzuri? Yeah. This God can help you to understand this thing. Mungu tu kama angekusaidia. Ni yeye tu anaweza kukusaidia uelewe mambo hii. Uelewe mambo hii. No one else. Hakuna mwingine. Amen. Let me read for you this something here. The way the prophet explained here. Kama vile nabii anaeleza hapa. We are reading the message called. Tunasoma ujumbe unaoitwa. Melchizedek the Greater Prince. Melchizedek yule kuhani. Kuhani mkuu. Yeah. Amen. Not the message called, who is this Melchizedek? See, ujumbe ule unaoitwa Melchizedek, huyu ni nani? This is called Melchizedek the Greater Prince. Hii inaitwa Melchizedek ni mfalme. Mfalme mkuu. Yeah, mfalme mkuu. Amen. He's saying this. Nasema hivi. I don't know if it will go the way they are in your laptop, but is that the message? I am reading the paragraph 16. Nasoma aya ya 16. But you can hear what it is saying. Lakini unaweza kusikiza vile inavyosema. The only thing we can do is accept and be grateful for what he has already done. Kila kitu ambacho tunaweza kufanya ni kukubali na kuitikia mambo yale yote makuu ametufanyia. Amen. Oh, that is so simple. Hiyo ni rahisi sana. Isn't it? Sivyo? And I am positive that many times na ninajua kabisa mara nyingi in people's thinking katika mawazo ya watu they that try to make divine healing and so forth. Wale ambao wanajaribu kufanya ama kuponya kwa uungu ama uponyaji wa uungu. Some greater outreaching something. Wakijaribu kufikia mambo fulani. Away. If I could only reach it. Kama tu ningeweza kufikia hilo. Could you imagine Jesus saying, unaweza kuazia ama kufikiria Mungu Yesu akisema. Listen, could you imagine Jesus saying, now let me check my faith. Unaweza kuazia ya kwamba Yesu Kristo akisema, hebu niangalie imani yangu. Ama nichunguze. Imani yangu. And see if I have got anyhow faith to do this. Na niona kana kwamba nina imani ya kutenda hili. Kutosha kufanya hii.
See, if I will have to fast a whole to see if I will have anyhow faith to do this. Kana niko kiabago ke hii guy. Kwanza wacha nifunge. Ama nitajifunga kwanza. Ili nione. Kwa muda, ili nione kana kwamba nitakuwa na imani inayotosha. Ya kuweza kufanya haya. Inayotosha ya kufanya hili. He was perfectly unconscious of the faith that he had. Amen. Alikuwa kabisa kabisa anajua ama anaelewa imani aliyokuwa nayo. He knew I am I have faith. Alikuwa anajua kwamba ana imani. He just speak and knew that it would be so. Alinena tu na kujua ya kwamba itakuwa hivyo. Amen. Like when he go to the fig tree. Kama vile alienda kwa mtini. He didn't say, let first I go fasting. Hakusema ya kwamba, hebu nikajifunge kwanza. Then after fasting, then I come and say, for this tree will never be eaten by anybody. Alafu baada ya kujifunga, nija niwa mbia mtini huu ama mkuyu huu, hakuna mtu atakayekula kutoka kwako tena. He believed himself. Amen. Where yeye alijiamini mwenyewe. Amen. Yeah. He knows who he is. Alijua yeye ni nani. Amen. And we are supposed to be like that. Na tunahitaji kuwa kama yeye. You must be sure. Lazima uwe na uhakika. What you are. Uwe na uhakika wewe ni nani. Yeah, in this way. Katika njia hii. Amen. You must be sure that door. Lazima uwe na uhakika ya kwamba mlango. You are the one invited in that door to go and knock. Ni wewe tu umekaribishwa ama umealikwa kwenda kwa huo mlango na kubisha. Amen. Yeah, because he say kwa sababu anasema those who knock, wale ambao hubisha, they will be opened. Watafunguliwa. So you must be sure. Kwa hivyo lazima uwe na uhakika. I am one. Uwe na uhakika ya kwamba wewe ni mmoja wa hao. I am the one who he say if I knock. Uamini ya kwamba wewe ni yule ambaye aliyesema. Maandiko yanasema atakaye bisha. Like when you come to my house. Kama vile unaweza kuja kwangu. Or to my home. Ama kwa nyumbani kwangu. Are you gazing? Unakisia kwangu. Are you guessing this is look like? Unakisia ya kwamba nyumba hii inaonekana kama ni ile ya ndugu. No. Hapana. You are sure. Wewe una uhakika. Even you know the way to come to my house. Hata unajua njia ya kuja kwangu. And when you come there. Na ukija huko. Even at the gate. Hata kule langoni. You are not guessing that I am knocking here, but this is not the right gate. Hukisia kwamba ninabisha lakini lango hili si lile la ndugu. Let it me knock when I see who will open. Ati hebu basi nibishe nione. Because I am not sure. Kwa sababu sina uhakika. If you are not sure, don't knock. Ikiwa hauna uhakika, wacha kubisha. If you are not sure with God, ikiwa hauna uhakika na Mungu, don't knock. Usibishe. You must first believe yourself. Ni lazima wewe ujiamini. Kwanza ndio wewe take away. Ni lazima wewe mwenyewe ujiamini. And you know who you are. Na ujijue ya kwamba wewe ni nani. And this gate is for who? Na ujue lango hili. Or this door is for who? Ujue mlango huu ni wa nani. The one who called you, yule ambaye amekuita, is the one who show you his door. Ndiye anayekuonyesha mlango wake. And because you are my friend, na kwa sababu ni rafiki yangu, when you get problem, ukipatwa na shida, you will found me here. Utanikuta hapa. When you come to this door, ukija kwa mlango huu, you knock, ubishe. And the one who is inside, na yule yako ndani, you know he's who.
unajua yeye ni nani. And he will open it to you. Na atakufungulia. And he will give you as many you need it. Na atakupatia yote unayohitaji. We might, that's why the Bible say here. Dipo Biblia inasema. Let me read it for you. Hebu niwasome. In Hebrew chapter 10. Katika Waebrania mlango wa 10. Mlango wa 10. Are you listening? Amen. Unanisikiza? Hebrew chapter 10. Waebrania mlango wa 10. We are reading. Tunasoma. We are reading. Tunasoma na tunasoma. Hebrew chapter 10, we are reading verse 19. Amen. Waebrania 10 tunasoma mstari wa 19. Having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus. Amen. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri. Una ujasiri, you have boldness. Una ujasiri, wakupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Amen. Through the blood. Kupitia damu ya Yesu. Amen. He has already shed the blood. Tayari amemwaga damu. That blood has given you boldness. Yes. Damu hiyo imekupa ujasiri. To enter there. Ujasiri wa kupaingia. Yes. By a new and a living way. And is a way. Amen. Njia ile aliyotuanzia. Njia ile aliyotuanzia. Iliyo mpya. Eh? You see? By a new. Kwa njia mpya. And a living way. Na iliyo hai. Yeah. Na iliyo hai, hiyo njia inaishi. Amen. Is a living way. Amen. Because I am the way. Njia hiyo ihai kwa sababu mimi ni hai. He hath consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh. Amen. Ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Yeye alituanzishia hiyo njia. And having an high priest over the house of God. Na kuwa tuna kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Let us draw near with a true heart in the full assurance of faith. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilivu wa imani. Hey, watu walio na ujasiri. Amen. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith. Amen. Having our heart sprint from an evil conscience. Amen. And our bodies washed with pure water. Natukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful. Amen. That promised. Namlishike sana ungamo la tumaini letu. Lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Let us consider one another to provoke unto love and not and to good work. Na tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. And not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some. Hivyo kuna watu wanakuwa na matabia hiyo. Hawatakagi mshirika. Wala tusiache. Hawataki ushirika wa watu wengi kiaonekia ni kia mudwe binafsi madoma kiawe wiki goma jurumunwe. They want to live alone and that is a evil very demon. Bad demon. Amen. That is true. This is the Bible say, not forsaking the assembling of yourself together as the manner of some is.
Biblia inasema hapa wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. When you see we gather here, Mwanapo tunakutana hapa, you are supposed to be here. Amen. Hata wewe unahitajika Amen. Kuwa hapa. And if you are not here, na ikiwa hauko hapa, you are some. Wewe ni mmoja wa wale. They don't want to fellowship of one another. Ambao hawataki kushiriki mmoja na mwingine. You are the one. Wewe ndiye mmoja wao. You are the one the Bible say here. Wewe ndiye Biblia inanena juu yako hapa. As the manner of Sam is. Kama desturi ya watu wengine ilivyo. Akudajia ya kuepuka hapa. Amen. That region is Kariokis and some of his followers. You are where? You study where now? Where? Umesimama wapi? Uko nani? Unafuata nini? You call yourself who? Wewe unajiita nani? Who forsake? Who forsake assembly? Wale ule ambaye hapendi ushirika. And you see the Bible say you must have boldness. Na Biblia inasema na that living way. Na Biblia inasema lazima tuwe na ujasiri wa kuingia katika njia hiyo. Who start our faith? Ni nani alianzisha imani yetu? Jesus. Who is our example? Yesu. Is a good example. Mfano wetu ni nani? Ni Yesu ambaye ni mfano mwema kwetu. He have body as you have. Yeah, na alikuwa na mwili kama wewe ulivyo nao. Amen. He asked Maria Sam. Mary. Alimuuliza Maria Sam. Mary, that time he was Sam. Who have manna, not go. Maria siku hiyo alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa na desturi. Desturi hiyo ya kukosa kuwa ushirika. Kukosa kwenda ushirika. Wakiwa na Yusuf. Na Yosef. Wakiwa na Yusuf. Thank you. Yeah, Sam, manna. Mary and Joseph, they have that manna. Yani don't go to the fellowship. Maria na Yusuf walikuwa miongoni mwa wale ambao hawakupenda kwenda ushirika. Alikuwa na tabia hiyo ya kutokwenda ushirika. Kutokwenda katika ushirika. Then Jesus was there in the house of God. Where there is fellowship. Yesu alikuwa pale nyumbani mwa Mungu ambapo kulikuwa na ushirika. Amen. Stay there with the priest and the rabbis. Aka hapo na makuhani. Na Walawi. And Mary came. Alafu Maria akaja. Say, you know. Akamwambia unajua. We have seeked thee with your father with tears. Tumekutafuta sana mimi na baba yako kwa machozi mengi. For what? For are you seeking me? Mlikuwa mnanitafutia nini? You don't know. Hamujui. Amen. Me. Amen. Hamujui ya kwamba mimi. Amen. Ah. Me. Mimi. Me, I must be a sebri. Mimi lazima niwe na ushiriki. Kama na ama na ushirika. You don't know, I must be in the house of God, of my father. Hamuelewi ya kwamba. Why you seek me? Hamuelewi ya kwamba mimi nahitajika kuwa katika nyumba ya baba. Kwa nini mnanitafuta? Amen. And if you want to see me, akiwa mnataka kuniona, you never found me anywhere else. Hamta niona mahali pengine popote. Only this house. Ni katika nyumba hii pekee. Amen. Nyumba ya baba. Where there is meeting. Ambapo kuna mkutano ama ushirika. Where there is meeting. Mahali ambapo, as a believer. Mahali ambapo kuna ushirika. Kama who believe Jesus. Ambaye unamwamini Yesu. We will get you there. Amen. Tutakuwa. If you have that character. Tutakuwa na ama tutakukuta pale ikiwa wewe una tabia Amen. Hiyo. Of Jesus. Amen. Tabia hiyo ya Yesu. Amen. Ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Amen. You must have boldness to go to that door. Lazima uwe na ujasiri wa kwenda katika mlango huo. Amen. And don't ask me to come to help you to knock the door with you. Na usije ukanisawisha. Ukaude ndiye tuhola mlango. Kuniuliza ati nikuja nikusaidia kubisha mlango. No. Hapana.
It is you alone. Utabisha peke yako. Ni wakati wako wa kubisha peke yako. And if you found me there, na ukinikuta pale, I am knocking for my behalf. Amen. Mimi ninabisha kwa sababu yangu mwenyewe. And you knock for your behalf. Na wewe nawe bisha kwa sababu yako mwenyewe ama kwa shida zako mwenyewe. Amen. Amen. Tidaithiriria kuhoya. And to help me to pray. Ndaithiriria kuhura hura murango. And help me to knock the door. Knock yourself. Wewe bisha peke yako. That's what the scripture says. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Amen. That is true. Amen. But I didn't say I will not play. Lakini mimi sikusema ya kwamba mimi sitaomba. I will play. Ukiniambia. Even every time I pray. Ukiniambia nitaomba. Na mimi hufanya hivyo kila wakati. I have the scripture on my side. Nina maandiko kunihusu. Pray for one. Ombeana moja na mwingine. So is a commandment. Hiyo ni agizo. Yeah. Even if you never ask me, hata usiponiuliza, there is a scripture here. Kuna maandiko hapa. That tie me there. Imenifunga. Andiko ambalo linanifunga. Ombeana ni moja na mwingine. Amen. Do you hear the friend go with his friend to knock the door? Ulisikia unasikia ulisikia ya kwamba rafiki alienda na rafiki kubisha mlango? Si alimwacha nyumbani? He left him there, let me go and knock. Alimwacha nyumbani na akamwambia, "Hebu mimi niende nikabishe." He was praying to have the bread for his friend, but he was asking, "Give me bread because..." Alikuwa anaenda kubisha kuomba mkate kwa sababu rafikie, lakini alibisha na kusema nipe mkate kwa sababu, because my friend, kwa sababu rafiki yangu, has come to my house, amekuja kwangu, and I don't have something to give him, na sina kitu cha kumpatia. He was praying to him to given bread. Alikuwa naomba kwamba apatiwe mikate. After he get the bread, lakini alipopatiwa mikate, after he get the bread, baada akipata mkate, baada ya kupata mikate, he can have something to give. Amen. Sasa angekuwa na kitu cha kumkabidhi ama kumpa rafikie. Yeah. After you receive the Holy Ghost, baada ya wewe kupokea Roho Mtakatifu, you have something to set to your friend. Una kitu sasa. We know do okay murata rafiki yako. Amen. Amen. That is true. But if you don't have God, lakini ikiwa wewe hauna Mungu, you talk the pounds of your heart. Warage mudido wa gore yako. Wewe unaongea utajiri ama hazina zilizo katika moyo wako. If you hear somebody talking all the time about brethren, he's a gospel woman or man. Unaposikia mtu yeyote anapoongea ama anasengenya wandugu au dada, he don't have anything else. Hana kingine chochote. Ha treasure. Yani hazina yake, utajiri wake. He's full of ghost prejudice. Umejaa masengenyo. So he tried to share you his gospel. Sasa anajaribu kukupatia ama kukugawia hazina ya moyo wake. He don't have God. Na ni masengenyo tu, hana Mungu. Even things common. Hata mambo ya kawaida. When I come to your house, nikija nyumbani kwako, if you don't have meat, ikiwa huna nyama, you give me what you have. Si unanipa kile ulicho nacho. Yeah. Yeah. Because that is what you have. Kwa sababu hicho ndicho ulicho nacho. You cannot give meat unless you go and steal it. Huwezi kunipa kitu ambacho hauna isipokuwa uende ukaibe. All the time you speak badness of Kariuki. How many times we I pass you away?
kila wakati unanena tu mabaya kuhusu Kariuki. Ni mara ngapi nimepitia njia ni kwa pa. Njira yako ni didage Kariuki unaligidhukia. Ni mara ngapi nimepitia njia zako alafu kaona nikiharibu. Wewe msengenyaji. Father. Or for sisters so and so, or brothers so and so. Ama ndugu flani, or flani, ama dada flani. Thank you, thank you. Amen. You know what? Unajua nini? Even me, if I have offended you, hata nikiwa nimekuudhi ama nimekukosea, don't wait me to come to you to repent. Usinigoje nije kwako nitubu. I am not the one offended. Sio mimi ambayo nimekwazwa. Nimekwazwa. You are the one offended. Wewe ndio umekwazwa. And if you are offended, na ikiwa umekwazwa, come to me. Ikiwa nimekwazwa. Nienda kuhiga, tuvuke kwetu. Nitaki kuhigite. Nijie kwa sababu mimi sijakukwaza. Ni wewe umekwazika. The one offended is the one to go to the one you see have already offended you. Yule ambaye amekwazika ndiye anayemwendea aliyemkwaza. Not the one who offended you to come. See, yule ambaye amekukwaza atakaye kujia. No. Pana. And if I have offended you, na ikiwa nimekukwaza, you are not supposed to go to gossip me to another one, brother so and so. You have offended me. Utarajiwi kwenda kunisengenya kwa mwingine kwa kusema ati ndugu fulani alinikwaza. Amenikwaza. Mwendee yeye. And why you are offended? Na kwa nini umekwazika? Because you don't have the spirit of Christ. Kwa sababu wewe huna roho ya Kristo. That is true. Amen. I have never heard Jesus say, Judas, yesterday he offended me. Sijawahi kusikia Yesu akisema ya kwamba Judas Iscariote amenikosea. And when he speak about Judas, he was speaking goodness of Judas. He was calling my flesh. Na Yesu alipone, wakati wowote aliponena kumhusu Judas, alinena mema na kwamba kumuita rafiki. Amen. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Amen. 3 years and a half. Miaka mitatu unusu. Of Jesus and Judas. Yesu akiwa na Yudasi pamoja. Judas was friend of Jesus. Yudasi alikuwa rafiki wa Yesu. Very good friend. Alikuwa rafiki mzuri sana. Hakuwa adui. A very nice one. Alikuwa rafiki mzuri sana. Who chose him? Ni nani aliyemchagua? Yesu mwenyewe. And he gave him a good ministry. Trustee. Na hata akampa huduma nzuri sana mdhamini. Somebody to be trusted with money. Mtu ambaye anatumainiwa na pesa. And you know the money is attempting. Na unajua vile pesa ina majaribio. Jesus gave him the minister to keep money. Trustee, a very good trustee yes, in the church. Akampa hiyo cheo cha mdhamini wa kuchunga pesa. If they could bank money that time, Judas could bank all. Ikiwa kama wangekuwa wanaweka pesa kwa banki, Judas ndiye angekuwa anaweka zote. Have you hear about Judas still? No. Odwa do moki where had Judas in Arabia? Ushawahi kusikia pahali pamoja ati Judas aliiba pesa? No. Hakuna. Yeah. Kuonyesha nini? Kwa hiyo kazi alikuwa. Judas. At the last point, na pale mwisho kabisa, the spirit to betray Jesus, roho ya kumsaliti Yesu, enter to Judas, ikamuingia Yudasi. Yeah. So if that spirit could not enter, kwa hivyo kama huyo roho wa kumsaliti haingemuingia, he could not betray Jesus, hangemsaliti Yesu. When you see you don't line up with the word,
Ukiona ya kwamba huambatani kabisa na neno. Listen to me. Hebu nisikilize. There is a spirit has entered you. Amen. Kuna roho ambaye amekuingia. Amen. Is the one now pushing you here and there. Roho mbaya na ndio anakusukuma huku na huku. And when you have it. Na ukiwa na roho huyo. We will tell you as Jesus said to Judas Iscariot. Tutakuambia kama vile Yesu alimwambia Judas. Do it and you do it quickly. Hebu ifanya kazi yako. Fanya na ufanye. Haraka. And you do it good. Na ufanya vizuri sana. You see me now. Unaniona sasa. By the Spirit of God. Kwa roho wa Mungu. I do it this in good heart. Mimi hutenda hili kwa moyo mwema. With all that is me. Kwa yote ambayo yako ndani yangu. Chochote nilicho, I do it. Mimi ufanya. With love. Kwa upendo. Amen. Na tenda. Amen. And I am not tired. Na mimi sichoki. Amen. Thank you, Lord. May the Lord. Either I am sick. Either Amen. Niwe mgonjwa. I go to do it. Nina lazima Amen. Nitende. With the love. Amen. Lazima nitende kazi hii kwa upendo. Amen. The God. Ni Mungu. Amen. Wow. Mm. You see, my brother. Unaona ndugu. Amen. Could you imagine Jesus? Ungemwazia Yesu. Could you imagine Jesus saying, "Now let me check my faith." Ungemwazia Yesu akisema ya kwamba hebu ni angalie imani yangu. And if I see I have got anyhow faith to do this. Baka niona kana kwamba nina imani ya kutosha kufanya hivi. See, if I will have to fast a while to see if I will have anyhow faith to do this. Ama nitahitajika kujifunga kwanza ili niwe na imani ya kutenda hili. He was perfectly conscious of the faith that he had. Alikuwa kabisa anajua imani aliyokuwa nayo. He spoke it and knew that it would be so. Alinena na kujua ya kwamba itatendeka hivyo. Yeah. Amen. Just like you. Ni kama vile wewe. Come from your house today. Unakuja kutoka nyumbani mwako leo. You probably want to return to your home. Pengine unataka kurudi nyumbani mwako. Told your wife. Kamuambia, or you are loved ones. Ama unaambia mkeo ama wapendwa wako. I'll be back sometime late afternoon. Nitakuwa nimerudi hapo adhuhuri. How do you know you are? Unajuaje utarudi? You don't try to wonder. Hujaribu. You have got faith anyhow to go home. Wewe una imani ya kwenda nyumbani. Have I got faith anyhow to drive my car? Mimi na imani ya kwamba nitaendesha gari yangu. Yeah. You just consciously turn your key on and drive away and go home. Hata bila kujali ama kufikiria unagurumisha gari lako na kwenda nyumbani. You believe yourself. Unajiamini wewe mwenyewe. And you go home. Na unaenda nyumbani. Amen. You drive away and you go home. See? Wewe unaendesha gari lako na unaenda mpaka nyumbani. It is unconscious faith that does it. Yaani imani inayotenda hivyo hata huelewi. That is the way it is. Hivyo ndivyo in Christ. Hivyo ndivyo ilivyo na Kristo. We just unconsciously just say. Tunasema tu kwa that his word. Ati neno lake. Hiyo ni neno. Hilo ni neno lake. That just set it. Na hilo linafikisha mwisho. There is no more to it. Hakuna lingine zaidi ya hilo. Go on. Na unaendelea. That's how we
get well. Hivyo ndivyo tunavyopona. Tunavyopona. Amen. You believe it. Yeah. How? Unaamini tu. You know, and you believe this is yours. Unaamini tu kwamba ni yako. Even the Holy Ghost is yours. Naamini kwamba hata Roho Mtakatifu ni wako. Amen. And God has already bring you in the right way where you can get anything you need. Na Yesu Kristo tayari ama Mungu amekuleta kwa njia ile ambayo unaweza kupokea chochote. And then he say, alafu anasema, have faith in me. Kuweni na imani na mimi. Amen. Amen. Listen. Sikilizeni. God hear the prayer. Mungu husikia maombi. And he answered the prayer. Na hujibu maombi. Amen. Martha. Mother. He had faith with Jesus. Alikuwa na imani na Yesu. He was his pastor. Yesu alikuwa mchungaji wake. Amen. When his brother was sick. Wakati Lazaro ndugu alikuwa mgonjwa. He sent a message to Jesus. That is the prayer. Akatuma ujumbe kwa Yesu na hilo lilikuwa ombi. Your prayer is a message. Maombi yako ni ujumbe. You sent it to Jesus. Ni ujumbe unaompelekea Yesu. And when Jesus received the message from Martha. Na Yesu alipopokea ujumbe kutoka kwa Martha. He said to his disciple. Akawaambia wafuasi wake. Our friend. Rafiki yetu. Our friend has slept, but we will go to wake him. Rafiki yetu amelala, lakini tutaenda kumuamusha. Amen. He hear the prayer of Martha. Alisikia maombi ya Martha. And because he waited from the Father. Na kwa sababu alikuwa na goja kutoka kwa baba. To see what the Father say. Ili asikie vile baba atakivyosema. From the Father he see Lazarus must die, then you go to wake him. Kutoka kwa baba akaona Lazaro ni lazima afe ama alale. Afu tuende tukamuamushe. Amen. Yeah. Amen. But he has already heard the prayer. Amen. Lakini tayari amesikia maombi. For Mary, for Martha. Amesikia maombi ya Martha. The moment you pray, the moment you kneel down, the moment you ask, Jesus has already heard it. Wakati tu unapoomba, Yesu tayari amesikia. Amen. The time you pray, wakati umeomba, that time Jesus has already here. Wakati huo huo, Yesu tayari amesikia. And you must believe that. Na lazima uamini hivyo. With all your heart. Uamini kwa moyo wako wote. Don't look at the condition. Usiangalie hali. Whatever it will happen. Chochote kitakachotendeka. Either you start to pray, Jesus, you are sick and you are not seriously sick. Hata ikiwa ulikuwa na kumwomba Yesu. Kumwomba Yesu na ulikuwa mgonjwa lakini huko mgonjwa sana. That time you ask Jesus what? When you are not so seriously sick. Ni wakati umeomba wakati ambapo wewe hujisikii vibaya sana. You ask it what? You ask it to be healed. Unaomba nini uponywe? What do you need? Unataka nini? To be healed. Amen. Unataka uponyaji. Amen. And Jesus has already here. Na Mungu Yesu tayari amesikia. There is anything hard to the Lord? Kuna chochote ambacho ni kigumu sana kwa Bwana? Then he will come when you are in worse condition. Hata ikiwa Yesu atakuja ukiwa katika hali mbaya zaidi. He come to answer the prayer. Amekuja kujibu maombi. And the prayer, your prayer was? Na ombi lako lilikuwa uponywe. Is it to complain? Or you are waiting the answer? Sasa yako ni kunungunika ama unagojea majibu? Gojea. Amen. Ah, Martha say. Martha akasema, if you could be here, kama ungekuwa hapa, my brother could not die. Ndugu yangu hangekufa. But the prayer has already reached. Lakini maombi tayari haikuwa mafika. When Jesus now come, Yesu sasa alipokuja, he sent the message Jesus to come. Alituma ujumbe kwamba Yesu aje. Because his friend is sick. Kwa sababu rafiki yake ni mgonjwa. Then he dared to come. Halafu Yesu akakaa kabla hajakuja. After. Baadaye. He came. Akaja. Mary was needing what?
Maria, Martha alikuwa anataka nini? He needed Jesus to come. Alikuwa anataka Yesu aje. Amen. Why then he was adding other things? Na kwa nini sasa alikuwa anaongeza mambo mengine? If you could be here. Kama ungekuwa hapa. My brother could not die. Ndugu yangu hangekufa. If you could come the time I pray. Kama ungekuja wakati nilipoomba. Ndugu yangu, my brother could not die. Ndugu yangu hangekufa. Jesus say. Yesu akasema. Amen. Believe. Amini tu. You just believe. Amini tu. He said, you just believe and you will see. Amen. Alimwambia Martha, wewe amini tu na utaona utukufu wa Mungu. Amen. Where you put him? Mumemweka wapi? Martha say. Martha akasema. Now this is 4 days. Sasa ni siku ya 4. And now the body. Na sasa mwili wake. It is already now sticking. Sasa unanuka. I ask you. Nilikuuliza. Where have you put that body? Ninakuuliza mumeweka mwili huo wapi? Me, I don't want to know about sticking or what. Where have you put the body? Mimi sitaki kujua juu ya kunuka kwake ama nini. Mimi nauliza mwili uko wapi? Help me, Lord. Thank you. Martha say, he's thinking, but Jesus, listen, I tell you, you believe. Martha anamwambia, mwili unanuka, lakini Yesu anamwambia, wewe amini tu. And the same Jesus is saying that to us, you just believe. Na Yesu, yule anatuambia, jioni ya leo, aminini tu. All the time we tell us, believe. Amen. Kila wakati anatuambia, tuamini. Either the condition is so bad, you just believe because he has already heard your prayer. Hata ikiwa hali imekuwa mbaya aje, anakuambia amini tu kwa sababu tayari amesikia maombi. Jesus turned to Martha, I have tell you to believe. Yesu akamgeukia Martha na akamwambia, mimi nimekuambia amini tu. And your brother will raise. Na ndugu yako atafufuka. Atafufuka. I am resurrection and life. Mimi ndio kufufuka na uzima. Don't wait another time for resurrection. I am the resurrection right now. Usigoje muda mwingine wa kufufuka. Because I am life. Mimi ndio kufufuka na ni hai. Yes. You show me the grave. Wewe nionyeshe kaburi. And then they go there. Lafu akaenda kaburini. He said, move these stones. Aka kawaamuru, ondoeni hili jiwe. I don't know if you could be there. Siji kama wewe ungelikuwako. And the body is sticking. Na mwili unanuka. Jesus didn't go with what? Hakuenda na marashi ya kunyunyizia. He didn't tell Mary that you go and bring marashi at what and Mary who first will spray. Yesu hakumwambia Martha kwanza alete marashi ili waende wapulizie harufu iondoke. After they opened the stone. Lakini walipo ondoa njiwe. And the boat was there laying. Na mwili ulikuwa pale. There is nothing hard to the Lord. Hakuna chochote ambacho ni kigumu. Jesus stood there like a man. Yesu alisimama hapo. Because he believed himself. Na kwa sababu alijiamini. And he was not going to test that if he have faith. Na haku anaenda. Kujaribu kana kwamba ana imani. He had faith. Alikuwa na imani. Yes. He raised his hand like a man. Aliinua mikono yake kama mwanadamu. He cried like a man. Akalia kama mwanadamu. Amen. But to call Lazarus. Lakini kumuita Lazaro. He called his glory. God. Alimuita hapo alikuwa Mungu. Amen. God crying in a body. Mungu akalia katika mwili. But in spirit. Lakini katika roho. Had all power. Alikuwa na nguvu zote. Lazarus, come forth. Lazaro, amuka. Amen. Amen. Then Lazarus do like this. Alafu Lazaro akageuka. He heard the voice. Akasikia. He wake up. Alisikia neno. Alisikia sauti na akaamka. Jesus said, you remove that sheet you have tied him and go and give him food. Yesu akawaamuru akawaambia.
Mfungueni hiyo vitambara. Mfungueni vitambara hivyo alafu mwende mkamlishe. That is the same Jesus we believe. Huyo ndio Yesu yule yule tunayeamini. Believe me or not. Niamini. Do you know Jesus called us from the grave? Hallelujah. Yesu alituita kutoka kaburini. Because we are dead in sin. And tulikuwa tumekufa. That boy say, hey! Come forth. Amen. Njoni. Amen. And we come forth from the grave. Na tukaamka kutoka kaburini. But today we are alive evermore. Lakini sisi to high. Amen. We have passed from death and life. Tumepita mauti na tukaingia uzimani. Amen. Our soul was dead. Nafsi zetu zilikuwa zimekufa. Yes. By sin. Kwa dhambi, kwa ajili ya dhambi. What a miracle. Amen. Lakini ni muujiza wa namna gani huo? Ni muujiza mkuu ulivyoaje. You see, everybody have a miracle God has done. Naona kila mtu ana muujiza ambao Mungu amemtendea. When your soul was dark like a wall of hell. Wakati moyo wako ulikuwa na giza kama kuzimu. God called you there. Mungu alikuita huko. And then you hear the voice. Alafu ukasikia sauti. And you wake up. Na ukaamka. Amen. And you start walking. Na ukaanza kutembea. And now you know where you are standing today. Na sasa unajua unaposimama jioni ya leo. Oh, listen. Sikiliza. What was hard to call you in the grave of your soul or to fill you with the Holy Ghost? Ni nini kigumu? Ni gani ilikuwa ngumu? Ni kukuita nafsi yako kutoka kuzimu ama ni kukujaza ama kujaza moyo wako na Roho Mtakatifu. To call you there, kukuita kutoka huko. He is the one who knows you. Amen. Ni yeye aliyekujua. And he called you there and you wake up. Na akakuita kutoka huko na ukaamka. After you wake up, na baada yako kuamka. He said, this one now, this promise, it is for you. Akakwambia ya kwamba hii ahadi hii ni yako. Glory. Hallelujah. That's why he said, we must go to him with the boldness and assurance of full of faith. Ndipo anasema lazima tuende kwake kwa ujasiri. Amen. Huh? Now we have car here, outside here. Sasa tuna magari hapa nje. When we go there, we have faith. Tukienda huko, tuna imani. We have key. Tuna funguo. Of car. Tuna funguo za gari. Did we go there to pray the car to start? No. Tunaenda huko kuomba ili kugurumisha gari. No. Hapana. What give us confidence with that car? Ni nini inatupa ujasiri kwa gari hii na gari hilo? The key we have. Kifungo hicho ama funguo hilo. If you lose the key, ikiwa unajua ufunguo, kama umepoteza, ikiwa umepoteza ufunguo, do you have faith the car to start? Una ujasiri kwamba ati gari itaguruma? You are looking for key or you are looking the car? Sasa wewe unaangalia funguo ama unaangalia gari? You are looking the key. Yes. Unaangalia ufunguo. Because you know without that key, car cannot move. Kwa sababu unajua bila ufunguo huo, gari haliwezi likagurumishwa ama likae. We are looking the door or we are looking the key to go to open. Tunaangalia mlango ama tunaangalia ufunguo wa kwenda kufungua. The door is there. Amen. Mlango uko. Amen. The door is there. Mlango uko hapo. He went to somebody who have key. Amen. Mlango huo unagojea mtu aliye na funguo. And your unbelief. Na kutoamini kwako. Your unbelief, it is to lose the key. Kutoamini kwako ni kupoteza ufunguo. Ni kupoteza funguo. The door is there. Mlango uko hapo. Waiting for you. Unakugoja ufungue. So brethren, kwa hivyo ndugu, don't go to the door. Usienda kwa mlango. First be sure.
Glory. And be sure you have key. If you have the key, go straight to the door. Ukiwa unafungua, basi nenda mlangoni. By that faith, you can lock and the door and open and give you what you want. Kwa imani hiyo, unaweza kufungua mlango na upokee yote ambayo unahitaji. And he said, have faith with me. That's the door, say. Na mlango unasema, iweni na imani na mimi. Yeah. And believe what I say. Na muamini ninayonena ama ninayowaambia. So use the key that I give you to unlock the door. Kwa hivyo tumia ufunguo ambao nimekupa wa kufungua mlango. The door is there all the time. Mlango uko hapo kila wakati. The man go to the door because he knows the door and he knocked the door. Mtu anaenda mlangoni na kubisha mlango. And Jesus is the door. Amen. Na Yesu ndiye mlango. And he say, na anasema, this door, mlango huu, I am the only have this key. Mimi ndiye tu niliye na ufunguo. If I open the door, nikiufungua mlango, nobody can shut the door. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuufunga. And if I lock the door, na nikiufunga mlango, nobody can unlock. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufungua. And Jesus is the door. Na Yesu ndiye mlango huu. And he has already locked the door. Na tayari ameufunga mlango. But because he loves you, na kwa sababu yeye anakupenda, he give you the key. Anakukabidhi ufunguo. I have locked this door, but I give you this key. You unlock it. Nimeufunga huu mlango, lakini kwa kukupenda nimekupa huu ufunguo ili ufungue mlango. Amen. When he give you faith which come by hearing, akupapo imani ambayo huja kwa kusikia. And he give you to hear. Na anakupa kusikia. You stay there. Wewe kaa hapo. Open. Fungua. Amen. By that key. Fungua kwa ufunguo huo. Oh, listen. Sikiliza. The woman who have the blood issue. Mwanamke aliyekuwa na shida ya damu. He go to the door. Alienda kwa mlango. And he say. Na akasema. If I touch. Kama tu nikiguza his growth, nikiguza tu upinde wa vazi lake, nitapona. He go by that. Alienda kwa huo ufunguo. And he opened. Na akafungua. The moment he opened the door, wakati tu alifungua, ha issue blood stopped there. Shida yake ya kuvuja damu ikaishia papo hapo. And he moved. Na kaenda zake. And then Jesus asked, alafu Yesu akauliza, who opened the door? Amen. Nani huyo amefungua mlango? Asante Bwana. Amen. Who is that to have the key? Ni nani huyo aliyekuwa anafungua na kufungua? Nani huyo? Because I feel. Kwa sababu nahisi. Nasikia. The fire have come out of me. Najisikia kwamba kuna nguvu ambayo imenitoka. The woman come. I am the one. Mwanamke akaja na kumwambia, mimi ndimi. You are faith. Imani yako. Have opened the door. Imefungua, imeufungua mlango. Amen. Hallelujah. And faith come by? Na imani huja kwa kusikia. And that faith is the key. Amen. Oh, brother. Asante. Eh, ndugu. Amen. Another brother was telling me, he was calling me. Ndugu mwingine alikuwa ananipia simu na kuniambia. Ah, brother, the prayer is answered. Ndugu, maombi yako yamejibiwa. When I call you to remember me. Nilipo kupigia simu nikakuuliza unikumbuke. Because of that called nightmares. Kwa sababu ya zile ndoto zinaitwa za kusubua za usiku. Zinaitwa sijui zinaitwaje. Doto zinazo ogofia. When I call you about those. Na nikakuita kwa sababu ya ndoto hizo za ogofia. I could not sleep because they was disturbing me. Singelala kwa sababu ndoto hizo zilikuwa zinanisumbua sana. But the moment I call you and you play. Lakini wakati tu nilikujulisha na ukaniombea. I don't have it anymore. Sasa siwi na hiyo shida. They have already gone. Hizo
Hizo ndoto zimeniondokea kabisa. God is not good. Do you know even those dream is demons? Unajua hata no na ile ndoto ni demon. Ndoto hizo ni pepo. Kabisa. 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 These are demon. Ni pepo. Disturbing you at night. Ni pepo zinakusumbua usiku. Kwa ndoto. Instead of you to sleep, they disturbing you all the whole night. Badala yako ya kulala, pepo hizo zinakusumbua usiku mzima. Wakening you and siku kucha. Sometime you dream when you are going to a ditch have never end. Zinakusumbua na wakati mwingine unaota ukiteremka katika shimo ambalo halina kina. Haina mwisho. Halina kina, halina mwisho. Crying. Ukilia. When you try to hold something, what you hold it. Ukijaribu kujishikilia. Ukijaribu kujishikilia kitu kinakatika na unaendelea tu kuzama chini. But God grace. Lakini kwa neema ya Mungu. So even our prayer simple like that can make you free. Unaona tu hata maombi yetu yakiwa yakiwa tu rahisi hivyo. By faith. Yanaweza kufanya kazi. Kukuweka huru. By imani. Amen. It can deliver you from any body. Inaweza kukukomboa kutokana na shida yoyote. Our God. And there are many. Na, ni wengi. Ni wengi. God has delivered them from that. Ni wengi ambao Mungu amekomboa kutokana na pepo kama hizo. Disturbing spirit. Maroho godenia. Roho za kusumbua. Cannot sleep and you have work enough. Atiwezi kulala na umefanya kazi kutosha. And then you are the whole night now you are not sleeping. Alafu badala yako ya wewe kulala unaendelea tu kuota ndoto mbaya ambazo hazikuruhusu ulale. Sometimes those demon. Wakati mwingine pepo hizo. They after you even the fellowship. Hata wakati mwingine hata ziko zinakufuata ushirika unalala. Katika ushirika unalala sasa kwa ushirika. Why don't you report them? Kwa nini usiwastaki? Kwa nini usiwastaki hao pepo? Amen. I don't think there is somebody here have the sleeping sickness. Sidhani hapa kuna mtu anaugonjwa ule wa kulala. Wa kulala. I was hearing that a long time ago. Nilikuwa nasikia juu ya ugonjwa huo wa kulala zamani sana. It was calling sleeping sickness. Ilikuwa inaitwa ugonjwa wa kulala. Amen. Somebody could even sleep. Mtu angelala. When he's eating. Mtu angelala hata anapokula. Even when he's preparing chapati, he can do it. Ati hata mtu angelala anapotengeneza chapati. Hata wakati mwingine anapoondoa maganda kwa viazi. He was sleeping. You know it is danger. You can remove your finger. Na anaweza kujikata. It was called sleeping sickness. Kwa inaitwa ugonjwa wa kulala. But to me, lakini kwangu, it is not sleeping sickness. Si ugonjwa wa kulala. It is a demon sleeping in you. Amen. Ni pepo wanaolala ndani yako. Yeah. Amen. They didn't sleep at night. Hawakulala usiku. Those demon. Walikukataza ulale ama no, you know demon, they are not sleeping. Pepo hao unajua hawalali usiku. Wako kazini. They are the one going take another person stealing. Ndio pepo hao ndio wanachukua mtu mateka akaibe. And now because it's during that day. Na kwa sababu sasa ni mchana. And the fellow has gone to sleep. Na jamaa ameenda kulala. That demon come out from the one. Pepo hizo zinatoka kwa huyo. It comes to you who sleep the whole night sasa to make you to sleep the during the day. Sasa zinakuja kwako wewe uliolala usiku kucha zikufanye ulale mchana.
It disturbed that man at night. Zilimsumbua huyo jamaa usiku. Now it come to disturb you here. Na sasa mchana zinakuja kukusumbua hapa ukiwa ushirikani. It is you. It is say cast the devil. Ni wewe ambao unaambiwa mfukuze shetani. Na atakutoroka. Ama ibilisi na atakutoroka. Amen. And you flee Amen. From you. Yes. Brother. Amen. Dugu. When you feel you are dozing. Unapohisi una unataka kulala unasinzia ama unasinzia. And you know at night you sleep well. Na unajua usiku kwamba ulala vizuri. Look your left. Wewe angalia tazama upande wako wa kushoto. All right. Ama upande wako wa kulia. At the back. Na nyuma yako. You see who is sleeping near you. Uona ni nani anayelala karibu na wewe. It is the spirit near there. Ni roho yule ako karibu na wewe. Hapo. Hapo hapo. Karibu na wewe. That is true. You cast that demon from there. You, if you are sleeping there, don't come this side. Sleep well there. Ukeme huyo pepo na umuambia ikiwa unalala hapo, usikuja upande huu wangu. Sleep there. Wewe kaa hapo ulipo. Amen. Kaa hapo ulipo. Usikuja karibu na mimi. And don't even try to wake the one who is sleeping. Na hata usijaribu kumuamusha anayalala. Amen. Who give you that job? Nani alikupatia hiyo kazi? Amen. Ama, if ama, you try to wake up the one who is sleeping, the demon will jump to you. Ukijaribu kumuamusha alalaye, pepo atakurukia. Wewe. Na sasa wewe ndiye utakayelala. Mwenye kulala ameambiwa ziripoti hapa pepo. Let me give you experience. Hebu niwape ujuzi. Ujuzi wangu. Sometimes you have tried to wake somebody. Wakati mwingine unajaribu kujaribu. Nilijaribu kumamsha mtu. You try you. Wewe unajaribu kumamsha mtu. And he wake up. Na anaamka. Did he say thank you to you or he is annoyed? Wewe alikuwa ya ugaga ni wega kana ukagira kurakarire. Yeah. Wewe hutoa shukrani kwako ama akiamuka anaamuka akiwa amekasirikia. Ari ano kila na gikeno. Asha, Have we ever wake up with the joy or annoyed? Kuna wakati wowote anaamka akiwa na furaha ama anaamka akikasirika. And he's annoyed for you. Yes. Okagira kurakarire we. Anaamka akiwa amekukasirikia wewe ambaye umemwamsha. That is true. Well, hiyo ni kweli kabisa. Kwani huyo ni nani anayekasirika? One time I was another meeting. Wakati moja nilikuwa kwa mkutano moja. Deacon was the one looking who is sleeping and Shemasi ndio alikuwa anaangalia ni nani anayelala, anaenda na kumuamsha. Then I asked him, who give you job? Lafu nikamuuliza, wewe Shemasi, nani alikuambia you are disturbing us. Nani alikuambia ufanye hiyo kazi, unatusumbua? Let the one who want to sleep, let him sleep. Hebu na uache yule ambaye anataka kulala, aendelee kulala. After he left. Baada yeye kuacha hiyo kazi. And he sits somewhere. Na akaketi mahali. He didn't finish even 2 minutes. Yeye huyo shemazi hakumaliza hata dakika mbili kabla hajaanza kusinzia. I said, you just left him, nobody to wake up, anybody? Alafu nikasema, pasiwe na mtu yeyote atakaye muamusha yule mwingine. So, hivyo, I know it is demon. Kwa hivyo, mimi najua ya kwamba, huwa ni pepo. Amen. Sometime, they do that. Wakati mwingine, pepo hufanya hivyo. That to make us that people, they are tired. That we may not continue preaching. Kutuonyesha ya kwamba ati watu wamechoka sana ili tusiendelee kuhubiri. That's the time I preach more. Amen. Wakati huo nionapo hivyo ndivyo naendelea kuhubiri zaidi. Amen.
Then the devil knows I have no influence with the sleeping. Alafu najua ya pepo wanajua ya kwamba mimi sitishwi ama sina haja na mapepo. Kuna kitu kinanishawishi hapo. Kuna kitu kinanivutia ama kunishawishi. Tiniache kuhubiri. Thank you. May God help us. Mungu na atusaidie. We want to pray for this request. Tunataka kuombea haja hizi. God bless you, church. Bwana wabariki kanisa. I am requesting my sister Divine Wanjiro and her husband John Mureithi to be prayed for their life. Inamuombea dada yangu and also come with their children to be prayed for and to be dedicated, Sister Tafitha. Hilo ombi limetoka kwa dada Tabitha. Watoto walikuwa hapo wa kuwekelewa mkono. Or it is for who this one? Well, do you know watoto? Ni wako? Ni wa nani? Oh, akakupatia mzigo umsaidie. Yamebeba wote. Yamebeba wote. Wote. Wote na wakuombewa na nini? Ah, atawakuombewa. God bless you, church. Amen. I am requesting for your prayer. Now, ninahitaji maombi yenu. I am not feeling well. Sijisikii vizuri. Yeah, Sister Salome. Dada Salome. God bless you. Bwana wabariki. Church, please pray for me. Ebu I have three needs. Nina haja tatu. Brother Stanley. Wewe ni ndugu Stanley. Oh, bring your watoto. Ah, leta mtoto. We start with the mtoto. Leta mtoto, tuanze naye. Ni mtoto mkubwa. Let us read the scripture for this. Ebu tusome maandiko kwa ajili ya hii. Start Rugama na kahu tu tutome maandiko. Marko 10:13. Kitabu cha Marko 10 mstari wa 13. And they brought young children to him that he should touch them, and his disciples rebuked those that brought them. But when Jesus saw it, he was much displeased and said to them, "Suffer the little children to come unto me, and forbade them not, for such is the kingdom of God. Verily I say unto you, whosoever shall not receive the kingdom of God as a little children, he shall not enter therein." Amen. And he took them and put his hand upon them and blessed them. Amen. Let us do it. Amen. Tuombeni. Amen. Tunaomba. Mwenyezi Mungu, tumeleta mtoto huyu mbele zako. Amen. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Amen. Na neno lako Mungu wetu ni lazima litimie. Amen. Mungu wetu mtoto hana njia nyingine ya kuletwa kwako. Ila Mungu wetu ni kumweka wakufu mbele zako. Amen. Mungu wetu uweze kulinda yeye. Yes. Na kuchunga uhai ulio ndani ya huu mwili. Uhai watoka kwako. Yes. Na uhai ni wewe unapeana Bwana. Amen. Tunajua maandiko inasema watoto wadogo kuna malaika. Yes. Huangalia uso wako. Amen. Siku zote. Yes. Kwa ajili ya uhai huo. Yes, Lord Jesus. Mtoto huyu tunamkabidhi mikononi mwako Yesu. Amen. Mikono yako ndio inafaa. Yes. Mchunge umulide. Amen. Na kama Yesu utakawia. Yes. Aweze kujua mema na mabaya. Amen. Msaidie aamue yale mazuri. Amen. Aweze kupinga yale mabaya. Amen. Tunakuomba umulinde. Amen. Na umkinge na maovu. Amen. Na roho zile ziko duniani. Yes. Roho abazo ni roho za kusumbua. Amen. Zinagojea watoto ziwaharibu. Oh, kwa maombi hayo tunavyo omba kwa ajili yake. Amen. Imulide na imuchunge. Amen. Mungu wetu siku zote za maisha yake. Granted, na hata kumuodolea maradhi. Yes. Na Mungu wetu na hizo roho za kusumbua. Yes. Sije sikamkaribia. Amen. Tunaomba tukiamini. Yes. Tunamuombea katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen.
So we are praying for the request. Tunaomba kwa ajili ya mahitaji. Kwa ajili ya mahitaji. Let us pray. Tuombeeni. Bwana Yesu Kristo, ni wewe yule jana na leo na hata milele. Amen. Waraka huu wa kuomba ambao umeletwa kwa kanisa lako. Yes, Lord Jesus. Maana wanazilete kwa kanisa, wanauliza kanisa limkumbuke na liwaombe. Amen. Mungu wetu, hata kwa huyo ambaye alikuwa anahitaji kutoka kwa Sister Tabitha ameleta habari zake. Yes, Lord Jesus. Wewe ni Mungu. Amen. Tukuomba Mungu wetu ukanyosha mkono wako. Mkono wako umejaa rehema. Amen. Na mkono wako Mungu ni mkono atawakuokoa. Amen. Mungu wetu sasa nakuomba. Tumesoma Biblia na tumesikiliza jumbe. Hata kuna wengine katika siku zako duniani walikuwa wanaleta hanja za wapendwa wao. Amen. Hawangeweza kuja wenyewe lakini wale waliokuwa wanaweza kuja walikuwa wanaleta haja za wapendwa wao. Amen. Ili waombewe. Na hata leo Mungu mambo inajirudia. Amen. Hakuna mtu analetewa mambo. Wewe Yesu di wewe unaletewa. Amen. Mungu wetu wewe uliletewa haja siku zile. Amen. Na wewe ukazitimiza. Amen. Na ni wewe yule jana. Yes. Na ni wewe leo. Mm. Na ni wewe milele. Yes. Mungu wetu siku zote tuwapo katika maisha haya. Amen. Sisi ni watu wenye kuhitaji. Maisha haya tunakutwa na mambo mengi. Mm. Kwa hivyo sasa kwa imani ya dada yetu na imani ya kanisa lako. Mungu wetu tuomba kwa sababu ya huyo ambaye hajisikii vizuri. Tukiamini wewe ni Mungu usiyebadilika. Amen. Katika jina la Yesu Kristo waacha akapokea. Amen. Maana kwa jina hilo ulisema tukiomba tuamini kile tumeomba tumepewa. Amen. Na kimekuwa chetu. Thank you Lord. Kwa hivyo tumeomba katika kwa jina hilo la Yesu Kristo akapokea kulingana na maombi tumeomba tumeamini. Amen. Mungu wetu tumekuja tena kwa huyu ambaye Mungu wetu anahitaji. Yes. Mambo matatu. Amen. Hatujui. Ni wewe unajua kulingana na moyo wake. Amen. Na kuomba Mungu wetu ukampatia hayo anayohitaji. Yes, Lord. Kwa moyo wake. Amen. Mao mioyo yetu, yes. Shauku ya mioyo yetu. Hallelujah. Ni ombi. Amen. Twakuomba ukampea. Thank you, Lord. Na hata huyo mwingine naye. Amen. Mungu wetu twakuomba kwa sababu wewe ndiye Mungu uponyaye. Nyosha mkono wako wa neema na ukamponya. Tumetoa maombi yetu kwako kama vile walivyouliza. Amen. Na tunajua huko katikati yetu. Jitukuze Bwana. Yes. Yesu Kristo ulikuwa duniani ulisema nimekutukuza Baba. Yes, Lord Jesus. Nawe tukuza mwanao. Amen. Ni wakati wako Yesu Kristo kutukuzwa. Mungu wetu kwa wakati huu. Amen. Na tunaomba Mungu wetu tumekiamini. Yes. Maombi yetu yamefika na maombi yetu yamepokelewa. Mungu wetu katika jina lako tuajua imefanyika. Na tumeamini umesikia maombi yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Asante kwa kuwa nasi Mungu wetu kutoka asubuhi mpaka saa hii. Na kuomba Mungu saidia wadugu na wadada. Amen. Wasikimbie kwa mlango bila funguo. Amen. Wasiende kubisha mlango. Oh Lord. Kama hawana funguo. Yes. Lazima waje kwa mlango huo. Mungu wetu wakiwa wameshika funguo. Amen. Abaro ni neno lako. Na wameshika funguo na mkono wa imani. Maana mkono wa imani Mungu wetu ndio unaweza kufungua. Amen. Kila adiko. Thank you. Mungu wetu tumeamini umesikia maombi yetu. Amen. Kutoka sasa ebu fanya mambo haya yaeleweke sana. Yes. Kila moyo wa kila ndugu na kila dada ajue mlango uwapo na endapo pale atahitaji kuwa na funguo. Yes. Za kufungua mlango. Amen. Na tumeomba na tumeamini tunapotoka hapa kwenda manyumbani. Yes, Lord. Ukawa nasi kama vile ulivyokuwa nasi tukija. Yes, Lord. Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Amen. Na. Amen. Tutaondoka. We shall leave. Alafu tukutane kesho. And then we meet tomorrow. Oh, why brother has come on the front. Amen. You know more than me, Lord. Yes, Lord.
They didn't come to a man. Yes. Man have nothing to give somebody else. Mm. But you, Jesus, you are the same yesterday, today, and forever. Yes, Lord. Amen. Jesus. What make brother to come on the front? Yes, you know more about his heart. Yes. What he need, Lord. Mm. Lord, you may grant him, Lord. Yes. In Jesus Christ's name I pray. Amen. The mighty God, there's somebody has Lord come Jesus. On before yes, you, Lord. Yes, Jesus. You are the one you have already confessed in his heart to come on the front, Lord. Yes. Me, Lord, as a man, and the way you have commanded us to do, I lay my hand on him, Lord. Yes. Father, you may give him what he need in his heart. Yes. I don't know what he need. If it's salvation, Lord Jesus, you are the one over the salvation. Yes, Lord. If it is anything, Lord, yes, in Lord. His heart. Amen. If it is domestic things, yes, Lord, you know it, Lord. Sure. But Lord, you have everything we need. Even if it is peace, yes, you have peace, Father, to give peace in our heart. Lord Jesus. Grant him, Lord, according to what is in his heart. Yes, Lord. Me, I have already offered the prayer Amen. In Jesus Christ's name Amen. For his need. Yes. Amen. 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 Mighty God, yes. We come before you because of the sister. Oh, Jesus Christ. You know him more than anyone else who is in this building. Mm. What make her to come on the front? Oh, Jesus. God, you say no one can come on to you. Amen. You cannot cast him out. Mm. There's something that make him to come. Yes. You know it better, Lord. Yes. Amen. Give him, Lord, in Jesus Christ's name I pray. Amen. Mighty Thank God, Lord who Jesus. Created heaven and earth, there is another one who is on the front. Yes. I lay my hand, Father, according to what he need in his heart. Amen. Lord, you may give him, Lord, yes. In Jesus Christ's name I pray. Amen. Thank you. Jehovah God, yes, you have never changed. Yes. Today you know today. Yes. Even this evening hour you know it. Mm. Because it is not a strange thing to you, but to me, it is a stranger. But God, everything, it knows before you, even before the foundation of the world. Amen. Father, I lay my hand according to what you have commanded us. Amen. Father, asking you, Father, to give the sister what he need. Yes. In Jesus Christ's name I pray. Amen. Mighty God, you have never changed. I pray for the sister. Yes. Lord, you may grant him, Lord, in Jesus Christ's name I pray. Amen. Most Heavenly Father, Thank there you, is Lord. A little. Amen. She Lord, come before you, Lord. Yes. Lord, our heart is just the same. Yes. For a little one or for the greatest one. Amen. Just the same. Yes, Father. Oh, Lord. Father God, yes. What make this little girl to come on the front? Amen. God, just give this girl what Amen. He need. Amen. In Thank Jesus you. Christ's name I pray. Amen. Thank Mighty you, Lord. God, yes. I pray for another one who have need, Lord. Yes. And you know more than me. Oh, yes. God grant this baby, this child, what he need right now. In Jesus Christ's name I pray. Amen. The Most Heavenly Father, Amen. I come because of the brother. Yes, dear. He come on the front of you. Amen. A man have nothing, yes. But you have oh, everything yes, you Christ. Need. Amen. Because you are God yes. who supply every good thing Amen. To everyone who have a need. Yes. Now, Lord, God give the brother what he need. Amen. In Jesus Christ's name I pray. Amen.